Wangendo on the beat. Wangendo on the beat. Asioneo meo
battery. What is it? Huh? Tunaenda wapi? Oh, sawa. Tutaba kuliko kile kirathi na mbere.
tũtha matiritũ nĩ wakinya akena tĩinda muona Jesũ na ndaigua coro wauo na ndamenya kũna tũtha
mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndaiyũaga gũkũrana nowe gũcaĩra theru harĩa weyonagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno.
onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩta Loti wake.
Wangendo on the beat. Menya
monero kuga muroe ugi nĩgetha maro manyu maikarage meiguĩte ithoya Ngai ĩrĩo motungata magacĩre maraya thikinya mũthia atheru tũkaurũke rĩĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndaiyũaga gũkũrana nowe gũcaĩra theru arĩa weyonagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thĩno mũmenyerere wega Ngai rĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai ũcio nĩo wĩra wake wa kũrathima arĩa atheru gatagatĩ-inĩ ga gĩkeno kĩrĩa atheru makenaga nĩho oimaga ũkũrani ũrĩa Roho aheanaga rĩrĩa mwatuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ nĩguo mwatuirwo athamaki akũmĩthamakagĩra ndungata ici mũmenyage ũtungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũtithĩtie na ũrĩa ũmenyaga rĩandĩte Enyie guoko-inĩ gwake o kũrĩa kũrĩ na hinya gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ wendi muoyo nĩ kuona eyohania na Mwathani tondũ mũndũ ndarĩ kĩndũ angĩhota gwĩcarĩria nĩgũgĩkena nĩ ndungata ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ Roho mbeũ ya ndungata ĩyo nĩyo Ngai acũthĩrĩirie maciaro mayo maikaraga marigicĩirio nĩ Ngai gĩkeno kĩo kĩnene kĩa mũciĩ ũcio wa ũthamaki Nĩ tũkiuge haleluya tondũ atheru othe nĩ tũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete Ngai nĩwe ũtũire muoyo toro wa ithayo ndũkona kĩndũ mwarahũki nĩakagaya na mwendani hau nĩho Ngai aikaragĩrĩte mũkũrathimwo nĩ Roho kuga mũroe ũgĩ nĩgetha maro manyu maikarage meiguĩte ithoya Ngai ĩrĩo motungata magacĩre maraya thikinya mũthia atheru tũkaurũke mũciarire mũtuĩke
Ê,
Itashama. Haisami. Etoka tu. Ukitoka tu wale roho etoke. Ala idainia. Anione goko barari. Ni newe dote onie dadie. Anione goko da mono. Mama na tudorira. Ma egenwa. Anione goko da mono. Mona Anene goko barani na dote odie dadie Anene goko da mona
kuitikia kaya kitanoti wake. Ofasia wa appointee anaingia, walio kado kwa ondokeni kwa hapa katikati mtengeneze, walio katikati waondoke ili nao padi waweze kumuingiza na ule wimbo. Tukiwa tumesimama sisi wote tuweze kumkaribisha Ofasia appointee ili ibada iweze kuendelea. Sasa tunasubiri Ofasia appointee aweze kuingizwa kwa madhabahu, na bedi yetu yenye imemtoa kule chini ikamlete mpaka hapa, ndio itamfanya mpaka wimbo wao wa kumleta hapa mbele za madhabahu. Karibuni sasa.
Tukiwa tumetulia na tumesimama, Overseer Point ataingizwa na bedi kwenye madhabahu. Munaweza mkaingia sasa. Ikieni sasa, na nyinyi tunasubiri. Sawa. Yesu ni arekanĩire na ithe ritũ, akiuga nĩ kwĩruta muoyo wake, ũkĩacaria maciaro mũkũyũ-inĩ, arĩmire na itĩ. Hallelujah! Hallelujah! Praise the name of the Lord! Na tuombe. Everlasting Father, in the name of Jesus of Nazareth, wewe ni Mungu wa kipekee. Tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuabudu na kusema ni asante sababu ya siku ya leo. Asante sababu ya sherehe ya leo. Ni kutaja tulitaja na dimi zetu, lakini Bwana umetimiza. Asante Jehova ishie. Pokea shukrani zote. Umekuwa mwema. Umekuwa mtakatifu juu ya maisha yetu. Tumekuona Jehova. Umekuwa mwema my Father. Bariki ibada leo. Bariki kila dhabihu itaendelea siku ya leo. Kaipokee Jehova. Ne Baba tukuzwe na kuinuliwa. Baba wetu mwenye nguvu, tunaomba kunyenyekea mbele yako na kutubu dhambi zetu na makosa yetu mbele zako Jehova ishie, na kuondoa jambo lolote linaweza Baba kuinterfere na dhabihu ya leo Jehova. Baba mbinguni ukasimame.
utende mema Jehova. Tunasimama mbele yako mchana wa leo, nawe uja Baba uwe katika hii dhabihu. Baba, tuwezi kuendelea bila Baba kuja uwe nasi, ili na Baba tukuswe na kuinuliwa. Mtakatifu Israeli, tunakukaribisha Yesu, njoo uwe pamoja nasi. Twakaribisha utukufu wako Baba, mbingu ikashuke na utukufu wako Jehova, ili dhabihu Jehova ikamilike siku ya leo. Bariki kila mmoja Jehova, ule ameingia ndani ya dhabihu na wale wanaangalia wakiwa mbali. Baba, wabariki, tende mema Jehova, mapenzi yako Jehova ikamilike siku ya leo, na ni katika jina lako la Yesu Kristo Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Sema amen kwa nguvu. Sasa mwanake wa Jesse, kabla hiyo Juni Matega, bedi yetu iendelee na hiyo wimbo bili baba askofu aweze kupokea hiyo matega, na tukimalizia nitawaambia wimbo ambao utafuata. Amen, amen. Wageni wetu karibuni. Wimbo wa taifa letu la Kenya. Wanabedi wetu watatuongoza na pabio moja tukiwa tumesimama. Kuja hapa mbele, sogea kidogo uwapatie nafasi ili wanabedi waweze kucheza wimbo wa taifa tukiwa tumesimama. Saa hii tunaongozwa na bedi wimbo wa taifa la Kenya tukiwa tumesimama. Okay. Shagwa na figaragare. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia mimi nimepata nguvu na kuona wageni wetu wa siku ya leo. Karibuni fiti hapa. Mtengeneze njia hapa ili wakiketi hizo dakika tuongozwe, hatujasifu karo mungai waruse
tuongoze na sifa. Haya. Tumeketi tuongozwe na sifa ili wageni wetu waweze kupata nafasi. Tukitoka hapo nitampatia mwongozo. Najua nitaharakisha masaa ili tuweze kuchukua wakati upapotea. Okay. Tukiwa tumesimama, hatutaondoa fiti, tusimame tu tuongozwe kwa sifa. Enie Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, wagereire wa magegania, wagereire
shetani. Wazee tuzime. Zima kabisa. Zima. Zima moto wa shetani. Washa. Washa moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeendelea vizuri. Praise be to God. Hallelujah. Jitagwo Pastor Kamau. Ni honokete Jesu ni mwathani. Akadeithia na akamenyerera wega wake ithe witũ kanjigana. Mwathani arogocwo. Ngwenda kũmũnyita ũgeni. Ndingĩhotire nĩngũiguaga ngĩinaina tiga nĩ mĩtambo ĩrĩa kũnyonagia andũ menjĩra. Nĩngũiguaga kũhahũka. Bwana Yesu asifiwe. We mũndũ akenaga rĩrĩa ona mũhiki nĩ akinya. Bwana Yesu asifiwe. Mũhiki akinyĩte hĩndĩ ĩyo mũndũ ona nĩ aihũragia. Rĩu nĩ ngũteithagĩrĩrio nĩ mũtambo harĩa ngona menjĩra-inĩ na ngaigua ngoro yakwa ĩ njega. Praise be to God. Ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na thĩinĩ wa kanitha wa Jesus Christ Workers gũkũ flyover. Tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ũigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ njũĩ kũrĩa umĩte rĩngĩ kanitha tũrĩa twĩna arata moimĩte kanitha itiganĩte. Nĩ ndamũnyita ũgeni ũke wone ũrĩa gũkũ twĩkaga na igongona rĩthiaga. Nĩ tondũ na ithuĩ nĩ twĩtagwo kwanyu na tũgoka na tũkona ũrĩa rĩthiaga. Ũmũthĩ nĩ ũhetwo kĩrathimo na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai nĩgetha ũkorwo wĩ gũkũ ũmũthĩ. Na nĩkĩo ndakũnyita ũgeni wĩigue wĩ handũ hagĩrĩire na hena wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngeithĩria ũcio mũriganĩtie nake. Ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa Jesus Workers gũkũ flyover. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana our advocate. Karibu kwenye nyumba la Bwana na uhisi ukiwa mahali pazuri. Lolo wachungaji. Tukiwa ndani yetu kitazama tuna ushers wako hapa. Ukiwa na jambo ungependa msaada kutoka kwa hili kanisa, ona mmoja wa hao wako na hizo badges. Umwambie na atakusaidia. Pia wale wako nje, ushers wako nje, mkipata wanyambao hawana nafasi huko, muwapatie mahali pa kuketi. Na najua tutabarikiwa tukiwa kwa ushirika. Nina furaha kwa sababu hii siku ni siku kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bila kupoteza wakati,
nilikuwa natazama naiona hadithi ama historia ya appointee of harusi. Picha zingine mkisitazama hapa na mtazame saa hii, mtajua kwamba Mungu ametoa mtu bari. Bwana Yesu apewe sifa. Uguo niguo Ngai ekaga andu ake. Gwi kabisa keho ndironete gaikitio mtandao-ini na nigacajamurire andu muno, karingithanio no muthi andu makaigana nima ni kuri Ngai. Wathani arogocwo. Itegute ihinda ningwenda gwita Pastor Njenga nigetha athome ithomo riria rigutuonia uhoro wa muthenya wa umuthi, na ni njui Ngai witu ni aguturathima. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka tusome Jeremia It is 3 verse 15. Tuko pamoja. Na guthoma na Gikuyu. Githoma ndi muhonoku tuko Pastor Njenga na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jeremia chapter 3 verse 15 ikoiga atiri, na nigamuhe ariithi aria tumiranetie ngoro nao, na nio mari mureithagia na ugi ona umenyi maundu. Bwana asifiwe. Na nigamuhe ariithi aria tumiranetie ngoro nao, na nio mari mureithagia na ugi ona umenyi maundu. Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kichwa ya ibada ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nikiwatazama na nikitazama nyuso zenu, naona kweli Mungu ametenda jambo, na kweli huu mwito ni Mungu amewaita. Nashukuru Mungu kwa sababu ya fenye wengi hawajarara, na nadhani na ninaomba ya kwamba hata wakati wa mafuta hakuna mwenye atakuwa anasinzia. Nashukuru sana Baba Askofu kwa kuwa kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Karibu sana hapa Jack Workers Flyover. Karibu sana Reverend Dongo. Karibu sana Reverend Mwangi. Mama wetu Mama Kagoro. Karibu sana hapa Jack Workers Flyover. Pastor Mwangi karibu sana kwa sababu ya kujumuika na sisi. Na kipande kile naona tuna wachungaji. Karibu sana Pastor Mwangi kutoka Tumaini. Pastor Julius kutoka Kahawa West. Tuna treasurer wetu Samuel ako pale. Tuna Pastor Jacqueline ako pale, Pastor Kanywa, Pastor Mwangi, Pastor Monica kutoka huko Wangige, na tuna dada wetu hapa Pastor Joki kutoka Muiga, na ndugu yetu pale David kutoka Muiga. Bwana Yesu akubariki sana. Kuna mchungaji ako huko, tuwapigie makofi kwanza. Bwana apewe sifa. Kuwa na ibada ambayo imejumuisha wachungaji kwa madhabahu si jambo la kawaida, imegharimu mkono wa Bwana. Kuna mchungaji mwingine ameketi na huko na si pengine wa huku. Karibu sana dada, karibu sana dada, karibu sana mchungaji kwenye ibada yetu. Na najua karibu sana ndugu yetu. Kuna mwingine, tuwapigie makofi wenye kipande hii. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Najua tumejumuika sisi wengi sana. Tumukumie Yesu Kristo. Onana wa Yesu yoroka. Tumusifu Yesu Kristo. Hallelujah. God is good and all the time. Uguo niguo na ni kwagereire nigetha ithuothe tuigue twi hamwe na twi ngwataniro-ini imwe. Uguo ari na rithe witu ngwenda gwita Jeni ihinda riri. Jeni oka utwire uri gutwira na ni njui kaundu kau nige gukenerwo. Tuhurira Jeni ruhia giuka. Karibu Jeni. Today our hearts are filled with joy
a celebration none can destroy. We gather in unity, faith, and love, giving glory to our Father above. To the house of clergy, honored and dear, we warmly welcome you. We are glad you are here. Your prayers, your wisdom, and your faithful stand have helped guide God's people across the land. Today, we witness a sacred call. Today, we witness a sacred call, a moment of grace remembered by all. A son overseer is ordained before God's throne. We rejoice in the harvest the Lord has made. Your presence have helped encourage God's people. Your blessings encourage us along the way. Today, we celebrate together, honoring this day. May God bless you. Thank you. Amen. Tupigie makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Junior youth, 2 minutes. Junior youth, 2 minutes. Ne junior youth maraigira hau. Junior youth, tuwape nafasi waingie. Good day, our honored guests. Welcome one and all. We delighted your presence at this sacred call. Today, we gather here with thankful heart and cheerful voices to celebrate God's goodness and the servant you have chosen. This is the day of joy, the day of divine favor, the day to witness God's hands and his marvelous labor. We have come together in unity and love, giving glory and honor to our Father above. Today we celebrate the ordination of our overseer, a servant called by God to lead his people with care. May wisdom, grace, and strength be her daily guide as she walks in faith with the Lord by her side. To our guests, thank you for taking time to be here. Your support and encouragement means so much this year. Your presence add beauty to this memorable occasion, and fellowship strengthen our celebration. May this gathering be filled with joy, peace, and blessing. May every heart live in courage and rejoicing. May the Lord reward your kindness and the love and assure his abundant favor from heaven above. On behalf of the church family, we warmly welcome you today. Feel at home as we worship, celebrate, and pray. Let us rejoice together in what God has done and welcome Overseer Rusino Ngari as she begins this new kingdom assignment. Welcome, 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 everyone. May God's presence fill this gathering. May his name be glorified in all we do, and may his blessing rest upon us all. Amen. Happy Ordinations Day. Amen, amen. Wakiwa hapo, ebu kuja umeenda, tusimame watuongoze na ombi la Baba yetu aliye mbinguni. Tusimame.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power and the glory, forever and ever. Amen. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Tumeendelea vizuri, naona wakati wetu unaenda sawa sawa. Kati yetu siwezi nikasahau, tuna advocate wetu wako hapa. Karibu sana. Hebu inua mkono wafanye hivi. Wapigie mkono. Bwana kubariki sana. Tuna wazazi. Simama. Dadi, niliona dadi wapi? Wako wapi? Hebu simama. Nilikuwa natafuta. Tuwapigie makofi. Hallelujah. Karibu sana. Asante sana. Tunaendelea vizuri. Nikwenda kuga wega ari na rithe witu. Muthenya wa muthi ni muthenya munene muno. O ringi. Tugikorwo turi aira thiini wa utungata uyu wa Ngai. Tugikorwo turi aira akwionera uhoro uria wikikaga. Ni tondu ni uthamaki wa Ngai. We are bringing heaven on earth. Aturia wikagwo kuria iguru wikike kundu kuriku. Wikike guku thi. Uria wikagwo ku iguru wikike guku. Nikio twi haha. Oguo we wi guku. Wigwo uria gwikika iguru ni gukorwo wi guku. Uria gugwikika guku muthenya wa umuthi. Ni tondu Ngai niwe wethuranire iguru. Na kuo guku gwikike uria iguru kurekikire atia. Kurekekire. Nigetha twerathimirwo ni Ngai na nigetha ngoro citu cigwe ikenete muno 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 muno. Itagutaka hinda gaka arata mwathani. Ni ndona mathaa maitu no matutengeretie na ni ngwenda kugeria gukaba mathaa macio nigetha tuthie wega. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Niwe mukenu. Ni uraigwa ngoro yaku ikihura hura. Riu kahinda gaka ni ngwiriria muno na ngoro yakwa kuhe mumemba umwe wa family atwaririe na ndagika nguhi muno na ni njui Ngai ni guturathima. George, utwaririe mumemba wa family. Utwaririe, tumpigie makofi. Your Eminence, our Bishop, natambua pia wale viongozi wa kanisa wote ambao wako hapa. Si mara kwanza kukutana. Nikikuja ikao kama hiki, kuna history yangu na Ndung'u ni mrefu sana. Sijui kama siku moja Bishop amekuambia historia yetu na yeye Reverend Ndung'u. Tunaweza kusema safari yetu na yeye ni pati ya matunda ya leo. Na siku zile tumekuwa hapo. Mimi jina yangu ni George Wambugu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashiriki katika kanisa la ACK. Lakini sote tunaomba Mungu moja. Ni furaha yangu sana kuwa hapa. Na kabla ya kufanya hivyo ningeuliza, niko na members wa familia ya harusi ambao wako hapa, wasimame tu waonekane. Kuna kama mnavyoona ni familia ya wachungaji pia. Niko na my nephew hapo, Mwaniki ambaye ni mchungaji katika kanisa la ACK.
niko na Fred Kariuki, my nephew. Mwingine mjukuu wetu yako hapo. Alafu niko na my wife Josephine yako hapo. Niko na dada yangu ambaye ni mama ya Frederick. Tumekuja pia kushirikiana na kanisa katika siku hii ambayo tunaona ni siku mpya, ni siku muhimu sana. Unajua mimi nasemaga hata mahali kanisa ile nasoma bishop, nasemaga mimi naweza bishana na viongozi wale tumechagua. Naweza bishana chama na kanisa, naweza bishana na treasurer kwa sababu media nimemchagua, lakini siwezi bishana na mhubiri kwa sababu mimi sijui mahali Mungu alikaa akaamua wewe avaliswe nguo kama hizo mumevaa. Sasa nikibishana nao nitakuwa na bishana na Mungu, nitakuwa na bishana na Mungu. Kwa hivyo mnastahili kuheshimiwa. Historia ya dada yangu ambaye sasa mimi ni baba yake. Ni baba kwa sababu she's 20 years behind me. Na 20 years mtu anastahili kuitwa baba ni baba. Ingawa yeye ni last born wetu. Wazazi walienda kitambo kama wengi mnavyojua. Kwa hiyo safari yake ya utoto na ya kanisa, kwa sababu si mgeni kanisa hii, tumetembea naye. Ningetaka kushukuru Wakristo wale wametembea nao, kwa sababu ulipokuja wa bishop tulisema sisi wakati ule ulikuja hapa, mimi nilisema nimemkabidhi kwa kanisa na sina pingamizi. Ukakuja nyumbani nikamkabidhi pia kwa bwana yake. Mimi nikajua kwamba mimi kama mzazi nimefanya yangu na hiyo ingine Mungu atafanya yake. Kwa hivyo tunashukuru kuwa hapa sisi kama jamii kushuhudia sherehe kama hii. Kama mnavyoona jamii yetu ni ya wahubiri, kwa sababu tumemwonyesha huyo. Yuko mjukuu wetu mwingine ambaye anahubiri kanisa la Redemption la full hii ya Bishop Kitonga. Yeye ni reverend yuko Narok. Alikuwa kuwe na sisi pia, lakini wako na wamama wanakutana katika kanisa yao huko Narok. Bibi yangu pia yule muonyesha, yeye ni retired evangelist wa ACK. Wewe unaona Mungu amekaa akizunguka sisi tu. Kwa hivyo na wengine wengi, tuko wengi, na tuko na dada bibi ya ndugu yangu ambaye hakuweza kuwa hapa siku ya leo kwa sababu ya shughuli za kanisa, ambaye pia ni lay leader katika cathedral ACK cathedral ya Nyahururu. So ni mboma ambayo mwito Mungu alibariki kuita katika mwito wake, na tunashukuru kumshukuru, na tunahakika hapa umesikia tumesema mambo ya nephews wajukuu ambao pia wamekuwa wachungaji, na tunahakika kwamba na tunaomba hata wajukuu tukue nao katika huduma ya Mungu. Kwa hivyo sina mengine ya kusema, ni kushukuru kwa makaribisho. Tusherekee siku hii tukijua kwamba ni siku ambayo Mungu ameichagua, na Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Bwana kubariki sana dad kwa sababu ya maneno yako. Bila kupoteza wakati, nataka kupata mwingine ambaye ndiye atakuwa mwisho kutoka kwa in-laws kwa pande wa Pavaburu mwana wao. Okay. Jenga Kariuki, tumpigie makofi. Mwathani agocwo. Hadi tolea kwa toko Charles Muyuri wa Jenga. Mwathani ni muhonokia wa ngoro yakwa. Bro, mwana wakwa. Ni brother ya ithe. Ni gukena ndirakena gukorwo maundu maya magithii na mbere, tondu tuturagio ni Ngai, na gukorwo twikenera wira wa Ngai na kuruta wira wa Ngai uguo niguo Ngai endete. Kwoguo we are very happy tuyakenu muno gukorwo twi hamwe na kumanyithania nao ni undu mwega kuruta wira wa Ngai, na Njenga tokawaria ibongerere.
Yesu asifiwe. Haleluya. Namuona muri athaka. Asante presiding bishop. Family omwaigua ucio ni baba na nie, my dad is also a brother to the father ule wetagwo Kamau, and we thank God. Bwana Yesu asifiwe. Tugiukite tugi family yo ya Wagathungu kuwashikilia na kusimama pamoja na nyinyi siku hii ya maana sana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ baba nĩ aria arĩa mokĩte moimĩte mwena ũcio wa Wagathungu the larger yothe mwena wa Mburu, tafadhali tusimame ili tuweze kuwaona. Rugamai. Ũcio warũgama nĩwe maitũ wa Mburu na nĩ njũĩ nĩ tũmũĩ. Baba haha na nĩ tũgũkĩte na Mburu wa kuma Moro Kopale. Thank you. Acio angĩ marĩ o njĩra nĩ maroka na tumetumwa na salamu nyingi, muzipokee. Thank you very much. Tupigie makofi. Thank you very much. Hebu tuwapigie makofi nzuri. Leo njikite oguo na guthiete oguo nĩ ngũigua ndĩna hinya nĩ tondũ andũ acio meta aciari marĩtie nĩ ndaigua mena ũndũ maragweta wothe nĩ maheanĩte na makaigua magĩtia wĩra wa Ngai. Ndaigua baba iga ũhoro wa nyũmba yao, ndona tarĩ nyũmba ya arabi atheri nĩ tondũ nĩ atungatĩri hakuhĩ othe. Ngai witũ mũrathima na mwĩke wega, nĩkĩo mũhetwo mĩaka mĩingĩ na nĩ mũgũgĩtwarwo na mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ woguo Ngai akĩmũririkanĩte na akamũrathima. Rĩu ihinda rĩrĩ no tũthiĩte wega na nĩ ngwenda gũkaba mahinda macio morire na macoka na thutha. Ngwenda twanjie kwĩharĩria ngĩaria haha nĩgetha ndĩmwĩre kĩgongona kĩrĩa muonire matega moka mbere. Kĩgongona kĩendaga gũikara torĩa Ngai arĩirie Harũni akĩmwĩra keep the fire of the altar burning, na nĩkĩo matega mokire mbere nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai tũgĩthiĩ na mbere na igongona gĩkorwo mwaki wa kĩgongona no ũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gwakana. Nĩkĩo mwaki wa kĩgongona igongona rĩgĩthiĩ na mbere mwaki wĩho nĩgetha ndũkahore na ndũkũhora ũmũthĩ ona ndũtũire ũhorete. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere o ũrĩa tũtũrĩte tũigĩte kĩgongona kĩa Ngai kĩna mwaki. Na magongona kana matega ta maya nĩ matũmaga igongona na kĩgongona kĩa Ngai gĩtũre kĩna mwaki na mwaki ũtahoraga, nĩgetha ya we wĩna ibatara na we ũngĩũka ũkorerere wĩna ũndũ ũngĩenda kũhoya Ngai nĩ gũkora kĩgongona kĩrĩ na mwaki na ndũrĩ ũrahora. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kĩhũrĩreni rũhĩ ona niĩ ngaigua ndĩkuo. Yeni ngakĩigua mũgakĩnjĩkĩra hinya nani ngagĩcanjamũka na ndakĩra nĩ kuona Frederick ndĩmũigua ngĩte mũno Frederick. Ndagweta Frederick ndona andũ nĩ macanjamũka koretwo kũndũ tũthiĩrĩire ũguo mũno o mũno na brother James na James yekuo. Thank you very much. Tũthiĩrĩire mũno ũguo tũmenyanĩire kũndũ ũguo na our dear sister here. Thank you very much. Na nĩ tondũ wa gũkorwo tũthiĩrĩire ũguo na tũkamenya na ũguo marĩtwa no rĩu na ndiabatara kwĩrwo Frederick no kũrũgama gwiki nĩ kwa njĩra ũcio nĩwe Frederick. Bwana Yesu apewe sifa. Ndamenya nĩwe tũkoretwo tũkĩona na ũguo kũrĩa ũhoro-inĩ ũcio. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ ndakena mũno Frederick na ndinona wate kiro. Surely ithuĩ nĩ tũtete kiro ũguo ũratuona tiguo tũkoretwo tũhana. Tumepoteza uzito. Nasikia hiyo ndio unaelewa sana. Sio gym ni hiyo hali umetupeleka bio. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepoteza uzito lakini yeye hajapoteza, lakini ametuwekelea mzigo na tukaweza kufikisha ibada ya siku ya leo hapo imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ningeomba tuweze kusimama kwa ibada yote. Tunaweza ni lazima ikamilike vizuri. Gwenda tuhothe nigetha tuthie na mbere na igongona nigetha ngorwo ngineana igongona riu kwi ndungata cia Ngai nigetha tuthiete uguo tuhanite ta tuthiete igongona-inĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩtũmire
tuke muthenya wa mothe ndikwenda muriro gwenda maundu mothe magire gwenda uthagathaga muhothi waku na nitugwikirwo namba haria please andu aitu a IT matuhe namba ikirwo screen-ini nitwathire digital we ungikorwo ciaku cie hau ugikiro hau we ugukorwo wina gwiciria tondu wara tunyitanite okay we ciaku cie thimu-ini ni ugwikirwo namba hara screen-ini na we wikire na kashi ni ukuigirwo kindu haha na ni njui tugikoguo Ngai witu ni akuturathima nigetha tuthare mathaa na nigetha tuthiete wega thiini wa igongona riri na ni njui tugikoguo muru ithe witu Mungai wa Rusi our artist ni njui ni gututongoria na rwimbo rwa kigoco twarugama nigetha tuhothe indo citu na nigetha twirathimirwo ni Ngai niturugameni Enida tuire tahana waerikana oyo ya nairomo niguguthaitha ciakwa cianyona nicikajuria ngayurũkagĩra itaitenia enida tuire tahana waerikana oyo ya nairomo niguguthaitha ciakwa cianyona nicikajuria ngayurũkagĩra itaitenia Usoka wadirikaneire umane wega imanari wagai neudirikaneze nekione ndasoka umane wega Usoka namba ya mpesa kwa dakika imwe 0728 310 046 0728 310 046 Ngai amurathime twendere Yesu ni kwendete wi kindu giakwa uhoro menya ni wanireire uhonokia wakwa ukihonokia na riu ni ngukwenda gukira mbere mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu Yesu twakinya iguru na gikeno kingi tagathira ngarutĩrwo mũmbĩtĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ mũtĩ igũrũ nakĩo meritĩka matio-inĩ mũthia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũno nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũno nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũno nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũno nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũno nyũmba-inĩ ya baba kwĩna kĩndũ mũno nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũno nyũmba-inĩ ya baba irathima mũno nyũmba-inĩ ya baba irathima mũno nyũmba-inĩ ya baba irathima mũno nyũmba-inĩ ya baba haleluya mũno nyũmba-inĩ ya baba There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Hallelujah.
Baba. Una baraka leo nyumbani mwa Baba. Una baraka leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Unakuimba leo nyumbani mwa Baba. Unakuimba leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Una baraka leo nyumbani mwa Baba. Una baraka leo nyumbani mwa Baba. Haleluya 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 leo nyumbani Tuombeni, ningeomba tu tusimame wale ambao wameketi. Baba, katika jina la Yesu Kristo twasema ni asante, twaliinua jina lako. Asante sababu ya matoleo ile ambayo imetolewa na wanao, na ikabidhi mikononi mwako Bwana, ukaweze kuibariki na kuitakasa ili kubarike katika madhabahu na ikubarike katika kazi yako katika jina la Yesu. Mkono wowote ambao umenyoshwa Bwana ukaubariki na ukauonekanie. Walio wagonjwa ukawaponye kupitia hii matoleo. Walio bebezwa mizigo mizito ukawapumuzishe kupitia hii matoleo imetolewa katika madhabahu. Katika jina la Yesu tukiendelea Bwana tubariki na ukatuinue. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Nakubariki. Sasa tunaweza tukaketi. Sasa nimwalike Secretary Samuel akuja asome. Samuel Mnyeo, karibu. Tupigie makofi. Bishop, our reverends, Mom, Overseer, Reverend Sumi, pastors na washirika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Mwenye ananiona tu inue mkono tu hivyo. Hebu pika hiyo mkono makofi moja. Umetoa shuhuda kwa Mungu. Sema amen. Mungu ni mwema. Namshukuru Bwana. Mimi ndio secretary makanisa yote ya JKUACA Center. Ningeomba tuende kwa haraka haraka. Nitasoma notice of the special general meetings, which was revised number JKUACA Center SGM 001/2026, dated on 15th July 2026. To all members of Jesus Christ Worker Center Kawa West, Jesus Christ Worker Center Flyover, Jesus Christ Worker Center Umoja, Jesus Christ Worker Center Tasia, Jesus Christ Worker Center Wangige, Jesus Christ Worker Center Kinugi, Jesus Christ Worker Center Thaba, Jesus Christ Worker Center Jericho. Notice of special general meeting. Notice is hereby given that pursuant to Article 15/4 and 15/9
of the Committee of Jesus Christ Worker Center, a special general meetings, SGM, of the members of the Jesus Christ Worker Center is hereby convened and shall be held as follows. Date, that is today, that Saturday, 8th August 2026. Time, 9 a.m. or other time as may be communicated. Venue, Jesus Christ Worker Center, flyover. Agenda. The business of the special general meeting shall be 2. 1. Receive the report of the presiding bishop and the general overseer regarding the appointment of Lucy Nugari Mugai as regional overseer, Rift Valley region. 2. Receive the report of the executive committee confirming the approval of the appointment through its minutes and executive committee resolution dated 18th August 2024. 3. Receive and acknowledge the instrument of appointment, letter of appointment, and letter of acceptance. 5. Witness the prayer of consecration, laying on of hands, and the declaration of installation. 6. Witness the presentation of the certificate of installation, stock, instrument of appointment, stock, the Holy Bible as the official symbol of office. 7. Receive the newly installed regional overseer, that is Rift Valley region. 8. Consider and transact any other business instead of or to or arising for the installation proceeding and permitted under the Constitution of Jesus Christ Worker Center. Attendance. All members, pastors, ministers, church leaders, executive committee members, departmental leaders, and delegates from the following assemblies are hereby requested to attend. 1. Jesus Christ Worker Center, Car West. Jesus Christ Worker Center, Flyover. Jesus Christ Worker Center, Umoja. Jesus Christ Worker Center, Tasia. Jesus Christ Worker Center, Wangige. Jesus Christ Worker Center, Kinungi. Jesus Christ Worker Center, Dhaba. Jesus Christ Worker Center, Jericho. Jesus Christ Worker Center, Muiga, Nyeri. Jesus Christ Worker Center, Kiriaini, Kiabudia. Members are requested to be seated at least 30 minutes. Members are requested to be seated at least 30 minutes before the commencement of the meeting to facilitate the orderly conduct of the proceedings. Authority. This notice is issued by the authority of presiding bishop and general overseer in accordance with Article 15/4, 15/9 of the Constitution of the Jesus Christ Worker Center, convening a special general meeting for the purpose of conducting the official installation of the regional overseer, Rift Valley region, and the transaction all lawful business connected therewith, issued this 15th day of July 2026, issued by our Bishop Steve Muriuki and witnessed by Samuel Munyivia as Executive Secretary. Certificate of Office. I certify that this notice of the special general meeting has been duly issued on 15th July 2026 and circulated to all members and assemblies of Jesus Christ Worker Center, namely Jesus Christ Worker Center, Car West, Jesus Christ Worker Center, Flyover, Jesus Christ Worker Center, Umoja, Jesus Christ Worker Center,
that is Stasia, Jesus Christ Worker Center Wangige, Jesus Christ Worker Center Kinungi, and Jesus Christ Worker Center Dhaba. For the special general meeting to be held on Saturday, 8th August 2026, pursuant to Article 15/4 and Article 15/9 of the Constitution of Jesus Christ Worker Center, Jesus Christ Worker Center. This was signed by Secretary Samuel Munyibia. Hallelujah. Tumpigie makofi. Amen. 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 Bila kupoteza wakati sasa nataka mimi ambaye alikuwa naongoza ibada kwa hiyo session ya kwanza ni mchungaji Kamau, na ningependa kuintroduce, hata kabla sija introduce bibi yangu, kuna evangelist hapa, ningeomba hebu wapugie mkono. Fanya hivyo tu. Hallelujah. Naye bibi yangu simama wapugie mikono. God bless you so much. To offer Reverend Dongo, karibu tuitie baba askofu, na sasa kuanzia hapa ibada ni mikononi mwako sasa. Pigia makofi. Amen. Hallelujah. Kule nyuma hallelujah. Amen. Kwa hiyo nekaranirira. Kwa hivyo huko nyuma mnasikia ni wao walikuwa wanaongea pole pole. Beni handandi ne andereire baranene ma Samaria nake ambu ne ataraire we Emmanuelio muruirire neke Kristo yakora maga we mwathi wakwa nduremagwo nindanirira rekera maine tondu wanio hotanagira wenduru waga na matharaita na nduru waga na mbarathi itana gwako nenyoe wega gutire ndi ngahoteka wane wagai wakera maine na nowe ngai kwaraganu nindanirira ndekera maine tondu wanio otanagira nakekerito yakora maga we mwathi wakwa nduremagwo nindanirira ndekera maine tondu wanio otanagira. Amen. Ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kama vile ambavyo umesikia nimeitwa, naitwa Reverend Dongo, na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na nimefurahi kuwa hapa katika hii dhabihu, kama vile ndugu yetu ndugu George amesema, tumetoka bali. Jina la Bwana liinuliwe. Na nikio ndaigua ati njuge niki kirito kiremaga Ngai, gutiri undu murito onomwe ungimurema. Bwana asifiwe. Hata nawe katika ile vita uko ndani yake. Amen. Kuna Mungu yule ambaye anapigania wale ambao wanamwamini. Hata wewe atakupigania. Jina la Bwana liinuliwe. Sema mimi atanipigania. Pokea hiyo ushindi. Mungu akupiganie na Mungu akushindanie. Hallelujah. Wakati huu tunaingiza mchungaji wetu katika hii ofisi ya ofasia. Amen.
si kazi ngumu na si kazi rahisi. Jina la Bwana liinuliwe. Lakini wacha tu niseme neno moja ili nimuite Bishop. Ukisoma nami katika kitabu cha Methali 26 Methali 26 mstari wa 15 na 16. Sababu hii nimefungua ni ya Kikuyu. Inasema hivi: Kegota kerikagia jara kiuga-ini, gekanogio nĩ gũcoka kĩmĩkinyie kanua-inĩ. 16. Kegota nĩ kĩũgĩ, kegota nĩ kĩũgĩ, kĩũgĩ kĩona gũkĩra andũ mũgwanja moĩ kuonania kĩhoto. Hallelujah. Ngĩaria ũhoro ũcio wa kĩgũta thĩinĩ wa ũtungata nĩ gũtonyete ũgũta, thĩinĩ wa nĩ gũtonyete ũgũta. Jina la Bwana liinuliwe. Na ndiposa unakuta watu wengi hata hawaombi sababu wamekuwa wazembe ama wavivu. Jina la Bwana liinuliwe. Na ndiposa hata katika ushirika watu wengi siku hizi hawaendi ushirika tondu wa ũgũta. Mahoyaga kiambĩrĩria ndiĩ kana nĩ gaka na ndĩgatĩoro kũu. Amen. Kana mahiga gatarĩ tũkĩoe ũrĩa gwaka haha. Jina la Bwana liinuliwe. Koguo ũgũta nĩguo tũkwenda tũkũmithie na njĩra nene, na sababu sasa katika hii ofisi unaenda kuingia, ningependa hata wakati ule unaingia, pigana na hii roho. Sisitiza watu wa Mungu kuwa waombaji. Sisitiza sana hata watu kupenda kuingia katika kanisa, sababu si watu wengi siku hizi wanapenda kuingia kanisani. Jina la Bwana liinuliwe. Tondu wothayo Ngai arotũteithia. Amen. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondu tini ngũhunjagia, ndĩrenda twĩte Bishop nĩgetha tũhe kiugo nĩgetha tũcoke tũtonye igongona-inĩ. Amen. Ona ũmũthĩ mũrũ wa ithe witũ Mbũrũ ekuma onake ahana o kagogo. Hallelujah. Amen. Wa mũira tũmũharĩrĩirie nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩngĩ rĩgũka. Amen. Kwa hivyo ningeomba tusimame. Nĩngwĩnyitĩrĩra ya cia kĩgongona kĩiyũirwo nĩ tha no nene wa Ngai ndĩtane nakĩo na tene thĩinĩ wakĩo nĩyakĩo thĩinĩ wakĩo na niĩ kĩgongona gĩkĩ tekĩra ndũmũthĩ menyo nĩabataire ũndũ ngegenete naguo thĩno thiragĩra o kĩgongona-inĩ rũthiragĩra
itura jakendoke moko madari kadirikana kwerutanĩria gwakwa Haleluya. Ningependa kusalimia aliye karibu naye kwanza. Hebu mwambie shalom. Haleluya. Najua matatu hapa za Kenya ndio nimekuja kuona tu ndio tuna shida kubwa sana. Ukienda Uganda, Tanzania, wende hizi nchi zingine, ukiketi tu ukiingia kwa matatu kwanza unasalimia watu. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, habari yako? Haleluya. Hapa Kenya ukiingia kwa matatu tu unaangalia mbele. Hata utaki kujua yeye ni nani, na ndio tunaibiwa simu. Lakini leo tuna wakili yako hapa. Welcome, welcome, welcome. Haleluya. Haleluya. Bwana kubariki sana. Kabla sijaomba, usiamini aliye karibu na wewe. Usifikiria sisi sote tunaenda mbinguni. Don't trust anybody. Usiamini mtu aliye karibu na wewe. Simu yako weka vizuri. Usifikirie ni sisi tuko hapa, Yesu ako hapa kiroho. Haleluya. Mungu wafanye sana. Mtu anaenda anaua na Mungu anamuona, anaenda anazika, Mungu anaona. Mwingine anashikwa, asiye ule aliiba, asiye ule aliua, naye ndio huyo anashikwa, Mungu anaona, anapelekwa kotini, Mungu anaona, naongei. Unafungwa au unanyongwa, Mungu anaona, naongei. Ndio nimekuambia angalia simu yako vizuri. Na wakoro wena kanyamuga aku kaige wega. Don't trust anybody. Hallelujah. Amen. Ndio nimesema msalimiane kwanza, mjuane. Na hata mjaulizana majina. Unajua ule aliye karibu na wewe vile anaitwa kweli? Kwanza watu wajuane kabla sijaanza neno. Si kwa ajili mnajuana na Mungu, ufikiria mnajuana na aliye karibu na wewe. Bwana kubariki sana. Nimesikia haki mumeongea. God bless you. Na sasa tuombeni. Everlasting Father, in the name of Jesus of Nazareth, ninashukuru, ninakuinua na kutukuza jina lako.
na kusema ni asante kwa maana unatupenda. Naomba sababu ya siku ya leo Jehova, hii umetuandalia siku ya leo, ukatuandalia mtumishi wako Bwana Luce siku ya leo, ili Baba siku ya leo akaweza kupokea cheo nyingine ili akutumikie my Father. Kambariki, kabariki neno lako. Bariki ibada ya leo. Naye Baba tukuswa na kuinuliwa. Ondoa vikwazo vyote na Jehova tukuswa na kuinuliwa. In Jesus mighty name. Amen. Sema amen. Bwana kubariki sana. Keti kidogo. Nakukaribisha hapa flyover siku ya leo. Mimi nilifika hapa mapema sana. I think by 7:30 nilikuwa hapa. Au 7:10. Nilikuwa tayari nimefika hapa. Sababu nilikuwa naomba nikiambia Mungu nifike niko wa kwanza. Kwa hivyo ninakukaribisha wewe sababu najua umefika saa hii. Kwa majina ni Bishop Steve Muriuki. Nimeokoka, Yesu ni mwema. Amenilinda tangu jana wangu. Niliokoka nikiwa kijana mdogo, nikiwa high school. Na Mungu amenishikilia. Ameshikilia wokovu wangu katika hiyo miaka yote. Miaka more than 40 years. Nikiwa ndani ya wokovu, lakini siangalia hiyo miaka. Waangalia leo. Sababu nikiingia ndani ya dhambi, Mungu ataangalia miaka yangu ile nimeishi nikiwa nimeokoka. Kazi yangu yote itasaulika. Kwa hivyo wokovu wa leo ndio najivunia. Lakini ushukuru Mungu katika hiyo miaka yote ameniweka. Tuliokoka tukiwa wengi, wengine wakarudi nyuma. Elia kwetu kulikuwa na shinda kubwa sana. Tuseme kijiji mzima ni mimi kijana pekee nilikuwa nimeokoka. So ningependa kwenda kutembea na vijana wameokoka. Nilikuwa natoka mahali kama hapa naenda mpaka kule soko Mjinga. Nilikuwa na challenge kubwa sana. So ilibindi mimi nilikuwa natembea na watu wajaokoka, lakini sikuwa natenda matendo yao. Kwetu ni kule Meru. Miraa kwetu ni kama miti. Ni kama sukuma wiki huku. Mimi mwenyewe nikuwa tunakaa nao, wanakunywa pombe, tunaingia nao kwa baa, lakini sikugusa pombe. Mungu aliweza kunilinda. Wanakuwa na boyfriends, girlfriends, sikukubali kamwe. Sababu nilikuwa nasoma Biblia, nasikia vile maandiko nasema. Mungu akanilinda mpaka wakati huu. Huyu Stephen ameoa. Bibi yangu wako hapa, asimame tu inue mikono. Leo amebadilika kidogo. Nisikia Wakikuyu wakisema watoto wahesabiwi. Na census wakija mnahesabu. Limo gutiga gutuhenia. Kwa hiyo ni ali ando muta noigwa wakili. Kuna watu wahesabiwi. Ati ciana ititarago. Hallelujah. Tondu mutitaraga ciana cianyu onani kai gutara ciakwa. Hallelujah. Niko na watoto wengi sana. Si hata wewe ni mtoto wangu. Hallelujah. Bwana kubariki sana. Mimi ni baba wa vijana. Juzi Mungu alitenda mema, kijana yangu first born akaoa. Katika nyumba yangu tulikuwa na msichana mmoja pekee tulikuwa tunapigania. Si mwingine ni huyu. Nataka kukaa karibu naye vijana wangu wananisukuma. Sasa tumekuwa na shinda tukipigania hapa, lakini by the grace of God, kijana wangu my first born akaoa, wakawa wasichana wawili. Na huyo kijana akapata msichana mwingine. Sasa kwangu my friend. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Kwangu kuko sawa. Na Mungu ametulinda vizuri. Hallelujah.
Sitasema vile usema gari ile haina namba ya muisi, siku hizi zinakuwa na namba. Haleluya. Nimekuambia hao machache ndio nijue, wewe unijui. So ukisikia naongea Kikuyu imeenda kombo kombo, nimesoma na Wakikuyu. Shule ile nilikuwa nasomea kulikuwa na Wakikuyu wengi sana. Neighbors kwetu tumenunua mashamba, wamenunua mashamba kule kwetu, na ndio niliuzwa shamba mpaka Nairobi. Sababu kule nasi tuliuza, nami nikauziwa huku. Haleluya. So Bwana amekuwa mwaminifu sana. Karibu sana kwa ajili ya sherehe ya leo. Na Mungu Baba akubariki sana. Nataka kuingia kwa neno kwa njia ya ufupi, sababu naona masaa yetu imetusonga. Hebu niwekee pale 1 Samuel 16 verse 1 mpaka 13. Samuel wa kwanza, 1 Samuel chapter 16 verse 1 tumalizie 13. Na nitasoma. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, wende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehem, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akapata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukasema nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Umepotea? 1 Samuel 16. Dinki tuko pamoja. Okay, tumefika namba 2 or 3, yeah, 2. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndani pamoja nawe, ukaseme nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Then 3. Ukamuite Yese haje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda, nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samueli akafanya hayo aliyosema Bwana. Akaenda Bethlehem, wakaja wasee wa mji kumlaki wakitetemeka, na wakasema, je, umekuja kwa nani? Kwa amani? Naye akasema, naam, kwa amani nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njooni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Number 6. Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu, akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu uitasama sura ya nje, bali Bwana utasama moyo. 8. Ndipo Yese akamuita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana akumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha
Shama, naye akasema wala Bwana akumchagua huyu. 10. Yesii akapita akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yesii, Bwana hakuwachagua hawa. 11. Kisha Samueli akamwambia Yesii, watoto wako wote wapo hapa. Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yesii, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu. Tazama siku ile basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Haleluya. Nataka kuongea juu ya kutiliwa mafuta. Mara nyingi watu huchukua wakati ule mhubiri au wakati ule mhubiri anatiliwa mafuta, watu huchukua ni jambo la kawaida. Hili ni jambo lilianza zamani sana. Na hata Yesu ukiangalia katika kitabu cha Isaia 61, ukisoma Isaia 61 inaongea vizuri sana. Isaia 61 ukiangalia Isaia 61, Yesu anaongea haya maneno ya mafuta. Anasema, roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wenyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. So hali ya kutiliwa mafuta mara nyingi watu wanachukua ni ile miaka ya zamani, lakini maandiko inaongea vizuri sana. Wakati ule Yesu alikuja, alichukua kitabu cha Isaia 61 akasoma, akasema, roho wa Mungu ako juu yangu, nimetiliwa mafuta ili nikahubirie wanyenyekevu. Injili ni ya watu walionyenyekea. Haleluya. Walionyenyekea. So ndio unaona ya kwamba Daudi anachaguliwa kuwa kijana mdogo sana. Katika Israeli mfalme Saulu alikuwa amechaguliwa na Mungu. Na Mungu alikuwa anampenda sana. Sitaki kuingia kosa sana sababu everybody anajua about Saul. Alichaguliwa katika njia ya kimungu. Mungu akachagua, ilikuwa choice yake. Akarudi kutoka pale, Sauli akaongoza Israeli vizuri sana. Ile tribes 12. Halirudi bandara, angeshika njia za Mungu, naone ule anampenda na alimpenda akamchagua katikati ya watu vijana. Israeli yote halichukia Mungu na kumdharau. Ukatili ukaingia. Kitu kile kinakula watu wa Mungu, kile kinakula mboma zetu ni ukatili. Ambia Mungu akuondolee ukatili siku ya leo. Unaweza kuwa unapendwa na Mungu, umechaguliwa, lakini kwa ukatili wako Mungu akuondoe. Sauli alikuwa choice ya Mungu. Out of vijana wengi, familia nyingi, Sauli akachaguliwa, akawa kiongozi, a king wa Israeli, na akaongoza vizuri sana. Lakini alikuwa anafanya vitu vile anataka. Mara ndio huyu Mungu anamtuma mahali, anamwambia ondoka na jeshi yako, nenda uwe watu wote, na hata mfalme muue. Sauli ndio huu na watu wake, anaenda kuchagua ile vitu vinono vinono, akaweka kando,
na anaokoa andu yake. Mungu akaangalia haya maneno. Mungu kupatia nafasi ndugu yangu na dada yangu. Akarudi tena Saulu. Ikafika Israeli yote kuna dhabihu ilikuwa inatolewa. Samueli akachelewa kidogo. Huyu mfalme Saulu, kwa maana alikuwa anaona tu Samueli anaenda anaambia watu wake wale alikuwa anafanya kazi nao, endeni mliletee kuni. Naye Saulu akasema niletoe kuni. Alikuwa anaona ya kwamba Samueli akitoa dhabihu alikuwa anasema ya kwamba nileteni ng'ombe, naye akasema aletoe ng'ombe. Kwai Samueli alikuwa amechelewa. Bandara angengojea Samuel, nabii wa Mungu, alichukua nafasi akachinja ile mbuzi, ile kondoo, ile ng'ombe, akatoa dhabihu. Wakati ule tu anaendelea, ndio naye mtumishi wa Mungu anakuja. Haleluya, haleluya. Kila mtu ashike kazi yake. Kiburi ndio ilikula mtu anaitwa Sauli. Mwishowe Mungu akachoka naye. Please, ningeomba ndugu yangu na dada yangu, mara nyingi Mungu choka na sisi. Unakuwa mkatili. Just imagine. God has given, Mungu amekupatia siku 6 zako, just fanya vile unataka. Lakini wewe kwa ukatili wako, haleluya, unachukua siku ya 7 ile unastahili kwenda kumshukuru, unaenda shughuli zako. Wewe mimi umeweka biashara au ni wakulima kama huku, unaenda kwa shamba au unashinda kwa nyumba. Saulu alifumiliwa kwa muda, na wakati ule Mungu alimuacha hakujua. Na unaweza kuwa umefumiliwa na Mungu, siku ile Mungu atakuacha hutajua, atatengeneza mwingine bila kujua. Haleluya, haleluya. Tunaambia tufike kanisani mapema, unachelewa. Lakini kazini wewe number 1. Kumbukeni huyu Mungu tunaomba ni nani? Yeye mwenyewe anasema katika Biblia ni Mungu mwenye wivu. Understand somebody aliye na wivu ni mtu aina gani? Wachana na Mungu sasa. Mtu aliye na wivu ni mtu aina gani? Hawezi kukaa na mtu aliye na wivu, because every day every time anakaa kikusumbua. Ukinunua kitu ananunua. Ukiokoka naye anaokoka. Haleluya. Akipata nafasi anaharibu vitu vyako. Haleluya. Kama Wakristo, mara nyingi Wakristo unaonanga wakiwa na wivu mwingi sana. Sisi tuokokeni leo kabisa, tukishindikisha awabasia. Haleluya, haleluya, amen. Angalia kama huyu mtu wa kamera, kuna ule ameona hii kamera akasema huyu anashindana na kamera hii, kamera itaharibika tu. Hiyo ndio kasi ya Kristo. Mtu amenunua gari, sasa anajidai naye, mimi siwezi kununua gari kama hiyo. Haleluya, haleluya. Ati ameokoka huyo, hata ndumisha. Hiyo ndio kasi. Tuacheni wivu from today. Sauli alikuwa mtu baya sana. Haleluya. Mungu ni mwenye wivu. Haleluya. Apendi kushare utukufu wake na mwanadamu au na kitu anything. Ndio unakataa kubarikiwa. Ndio baraka unaomba haifiki, sababu Mungu ni mwenye wivu. Ulienda kazini yako kaacha yake, naye anakuja anaharibu yako. Obasia, usisumbuliwe tena na watu. Mtu anaenda na surura anarudi. Hata mimi wewe sasa naenda kuwapatia nafasi. Mwenye kusurura azurure, hakuna haja kupembeleza. Sidhani kuna mtu mzuri ulimwengu kama Moses, according to the Bible. Vile mesema maneno yake. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe ni mtu mzima my friend. Haleluya. Ni nani alikuambia mchungaji ndiye atakuwa na kuangalia kila wakati? Mtu ameolewa, mtu ana watoto,
Wewe unataka kukuja kutafutwa. Usho ni ule mimorufu. Hii ni kama maneno ya huyu jamaa anaitwa Saulu. Anytime Mungu atakuachilia. Kuna mwingine anasaliwa, anaitwa Daudi. Hallelujah. There is somebody there. Na kiti chako itakaliwa na wengine. Yo uimbaji, praise and worship. Kuna mwingine anachukua very soon. I'm telling you. Hallelujah. Saulu alikuwa anaona kama mchezo. Yeye alikuwa mkatili katika mambo yake. Mwishoe Mungu akachoka na yeye. Ndiye aliweza kutuma mtumishi wake Samueli. That chapter tumesoma. Akamwambia sasa, kwa maana nimechoka na Sauli, nimejichagulia sasa mwingine. Ule ataongoza Israeli, anaitwa Daudi. Akamwambia fanya hivi, amka, chukua pembe. Niliona wapi? Hallelujah. Uweke mafuta. Urundi, ondoka uende, uifiche na uchukue punda yako. Na wende kwa mfalme asije kujua, because alikuwa anaogopa. Sauli alikuwa mchezo. Kuna watu wana mchezo. Niende wagashiko. Niende dakagero. My friend, wewe unaenda kwa shetani direct. Wewe ni spirit ya Saulu iko ndani yako. Hallelujah. Ati mimi hakuna mtu ananichezea. Nani? Wewe my friend, hakuna mahali unaenda. Wewe unaenda direct motoni. Hallelujah. Huyu jamaa mfalme King Saul alikuwa na ujasiri mwingi sana kufanya mabaya. Na alikuwa mkatili. Mpaka Samueli alikuwa anamuogopa. Do you know, kanisani hata kuna watu tunaogopa. They are so bad. Yani, ni wabaya kuliko shetani mwenyewe. Do you understand somebody? Amesoma, amepita mwalimu wao. Hallelujah. Kuna watu tunaogopa hata kanisani. Akiongea hivi unaona mhubiri anaangalia chini. Tondo murucho ni muruma ukira ngoma. Hallelujah. Are we together? Watu wabaya, we have them. Ndio nimekuambia usalimie, because wewe najua uko na mafuta. Sababu umemsalimia sasa atakuwa mzuri kutoka leo. Sasa jiulize ni nani amesalimia mwingine? Na mmesalimiana nyinyi nyote. So everybody now amekuwa clean. Ukatili imeisha in Jesus name. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu akachukua mafuta, ndio huyo akaondoka akaenda. Hallelujah. Mpaka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Jezi. Akaenda pale, yule mzee alikuwa na vijana 7. Wakati yule alienda pale, alikuwa anaangalia nyuso. Unajua watu ufikiria mtu ako na kiuzo kama yangu hawezi kutumikia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Mmoja alikuwa anapita hiyo kijana, hiyo mwingine anapita, wakaisha. Let me ask. Sasa kama Kristo anaweza kuja saa hii, ati anachagua wale wanaenda mbinguni, unaweza kuenda? Are you sure? Tarubete ikipiwa saa hii utaenda? Najua wengine watandanganyika. Scientists wameendelea sana. Kuna hii kitu watu wanaita AI. Wanatengeneza Kristo. Na ameundwa vizuri sana my friend. Ameundwa. Na hiyo technology imekamilika. Sasa ni kupandisha, watampandisha mpaka huko juu. Arundi ateremushwe. Akuje exactly vile maandiko inasema. Watu wataworship shetani kamacho. Hallelujah. Huyu akapita, ikasemekana watoto ni kama wameisha. Baba yake Jesse akauliza kuna mwingine, akasema ndio. Ako wapi? Ikasemekana kako huko mbali, kanaangalia busi. Wewe unachukia mtu na kundharau sababu maybe hajasoma, utaacha kutoka leo in Jesus name. Hallelujah. Wewe unachukia mtu sababu ya kwamba hana tai kama wewe, utaacha hiyo maneno.
Wewe unachukia mtu sababu kwa especially this hii areas kwa ajili ya ng'ombe na shamba. Hallelujah. Unajua kwa Meru ndio nilikuwa nafundisha watu wengine pale, nilikuwa nawaambia sisi wa Meru huwa tunaangalia mashamba kama kwenu kashamba kandogo, hata uwezi kupata kwenu uwezi kuoa. Utaenda utafuta msichana naye kwao kashamba ni kidogo. Wameru kama kuna kitu huwa tunajidai ni shamba. Tunasema shamba yetu imetoka hapa ikafika pale. Uende undeti msichana kwao wana shamba kubwa na yenu ni ndogo. Baba yako anakuuliza kwani ni wapi? Si anajua area hiyo vile tusha. Sasa nyinyi na kupatia msichana wangu atalima wapi? Jina la Bwana liinuliwe. Hallelujah. Lakini wacha nikwambie, tutaacha kiburi kutoka leo in Jesus name. Hallelujah. Kiburi. Hallelujah. Hapa hakuna ule aliye maskini hapa. Siku moja nilikuwa najiona, kuna wakati moja nilikuwa nimepitia majaribu mabaya sana. 92 nilikuwa natoka Githurai miguu naenda kuhubiri Thika. Kanisani Thika. Narudi huko. Natoka huko tena narudi. Nilikuwa natoka hapa naenda mpaka kutoka Githurai 45, nilikuwa naenda mpaka Mungu akinituma kama Kenyatta naenda miguu. Na nilistuka siku moja. Ilifanya nijue mimi ni tajiri. Siku moja nilikuwa nimetoka Kenyatta Hospital. Nikapitia mahali kulikuwa na machokora. Sasa hiyo hata sijakula for 2 days. Hata nilikuwa naona Mungu kama sio mzuri. Niko na njaa. Nimeambia Mungu anipatie fare, hataki. Anipe chakula, hataki. Mpaka nikaona mimi I'm finished. Nilienda Kenyatta, nikaenda nikaombea ule mama. Mungu akatenda muujiza. Nikafurahi, tukafurahi. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Tulishangilia Kenyatta Hospital. Na nikafurahia sana. Moyo wangu ilikuwa inaniambia kama mwanadamu. You know, everybody akona mafikira yake. Kwa najua sasa kwa maana huyu mama tumbo ilikuwa imefura hivi. Tukaomba ikarudi. Nilikuwa nafikiria sasa vile bwana yake ameona ataniambia Muriuki, shika hii shilingi 100 ukakunywe sonda nibadilishe uwe ni ya fair. Niliambiwa Ngai yako rathime. Nikashindwa ikurathimo hii. Sasa nilikuwa nauliza wewe Mungu, wewe unanituma kwa huyu mtu mpaka huku. Kwa nini waambii huyu mama nimeombea na mzee yake nimekuja na miguu? Kwa nini hujamwambia hivi? Hallelujah. Sasa in short, nikipitia town, nikapitia mahali kulikuwa na chokora. Nisikia chokora inaniita mdosi. Dos, tupatie kitu, hatuja kula kitu. Hallelujah. Nikashindwa, wewe kijana ungejua wewe unaniita mdosi kwa ajili ya nguo. Mimi nastahili nikuja tuketi hapo na wewe tuombe. Hallelujah. Hiyo siku ndio nilijua mimi ni mdosi. Sema mimi ni boss. I'm a boss. I'm rich. Kutoka leo nataka uamini wewe umeinuka kutoka leo. Hallelujah. Daudi si amekuja? Si Mungu amekubali? Si ametiriwa mafuta? Kutoka pale Daudi baada kupokea mafuta aliondoka akaenda tena kuangalia mbuzi. Kaondoka akakaa, alikaa miaka kama 20 my friend. Are we together? Miaka kama 20 tena akiwa huko. Naye jamaa the king of Israel alias Saul hana bali. Be very careful. Usije kuwa kuna mtu amechaguliwa achukue nafasi yako na wewe unafikiria kwamba uko tu kama Sauli. Hallelujah. Mungu hufanya maneno kwa siri. Kwa maana watu ni wabaya. My God Jesus. Ingekuwa wokovu tukue tunanunua. Hapa ni nani angenunua? Ikiwa tunashindwa kununua hata kaploti. Hallelujah.
Saul alirudi, mtu anaitwa Daudi alirudi kule tena. Hapo ndio nataka niingie kwa historia kidogo in short. Nirudi tuombe. Haleluya. Wakati ule alirudi pale, kuna watu nchi ilikuwa inaitwa Wafilisti, Philistines. Walikuwa wanatandika Waisraeli proper. I think and I hope and I believe kuna mtu huo unaogopa sana maishani yako. Akitajwa hivi, unatetemeka, roho inatoka hapa inakuja hapa. Hata daktari akiwekelea kale kama chini kake hapa, anasema una roho. Akiwekelea hapa, roho inapatikana. Israeli walikuwa wanaogopa Filisti vibaya sana. Walikuwa wanakuja wanatandika Israeli vibaya. Hallelujah. It came a day. Goliath ndiye alikuwa mwanajeshi kubwa wa Filisti. Akasema mimi nataka tuite Waisraeli walio waoga, wale wanaombanga tu miungu hatuna nguvu, tukutane, tutandikane. Tunataka tutawale mpaka Israeli yote. Mfalme wa Israeli Saulu akatumana, akaenda. Naye mfalme wa Filisti akaondoka akaenda. Hallelujah. Goliath akasimama. Akasema mimi sina haja kuua watu leo. Nimechoka kuua watu. Because naua nakuja na mikuki yangu naua watu wengi. Wazee mabibi sao wanakaa bila kuwa na mboma. Mama wanabaki wakiwa hawana mabwana. But today nataka mnichagulie just one person. Ni yeye. Hallelujah. Hallelujah. Daudi alikuwa amekuja kakiwa kakijana kandogo. After kuturua mafuta. Unajua sasa tayari alikuwa ameturua mafuta, ako na nguvu na uwezo because the Holy Spirit alikuwa ameshuka ndani yake. Na nguvu, na ujuzi, na hekima ilikuwa imejaa. Akaenda. Ndugu zake wakamuona, wakamsema kijana mdogo, unaenda wapi wewe? Kiburi chako. Kachana na akaingia akaenda mpaka pale. Akasikia vile inasema, vile inaongea, ikasemekana ni mtu mmoja. Mtu anaitwa Daudi because anakumbuka ile mafuta alitiliwa. Aliondoka akaenda kwa mfalme Saul. Kaenda kumwambia my king, I honor you. Mimi naona ya kwamba nitaenda kupigana sababu ninaona wazee na watu wamepigana miaka nyingi wanatoroka wasije kwenda wanaogopa wakufe mabibi zao, waache mabibi zao na watoto na mashamba. I'm ready to fight kwa ajili ya Mungu wangu. Saul akamwangalia hivi mfalme akaona haka kama mtu. I think ingekuwa ni siku hizi because Wakristo everything wanasema tu ni pepo. Angeweza kusema kijana kuja hapa, wacha nikuombee. Shetani aliye ndani yako atoke. Saul akavumilia. My God, my Father. Asubuhi nilisoma hilo neno. Baada ya kuomba nikatetemeka, nikamwambia Jehova, nisaidie maisha yangu. Saul wanaongea na yule anakuja kuchukua ufalme. Na hajui anything. Mungu amemficha. Akampatia vitu vyote vya vita, mikuki, nguo za chuma. Daudi akasema no. Vita ya Mungu iwezi kupigana na hivi tu. Hizi ni zenu wanadamu. Let me tell you. Kuna watu hata waleo wameokoka huwa wanajipigania. Ile vyombo walevi wako naye ya matusi kule ndio unatumia kwako. Hata kanisani. Ile maneno inatumika kule kuitana makahaba ndio unaitana mpaka kanisani. Ndio unaitana kila mahali. Kwa nini unatumia silaha za watu wa mataifa? Na Mungu ako na silaha, a very special weapons. Sila zinaweza kushinda mwovu shetani. Why are you doing this? Unafanya hivi kwa nini? Mungu ako na silaha, a very good weapons. Inaweza kuonekana they are very weak, but let me tell you, they are very strong. Hallelujah. Alikataa mikuki.
akakataa ile nguo ya chuma, alikataa. Akasema mimi nimetosheka. Alichukua kakitu kwa kachomba alikuwa ametengeneza, alikuwa tu anaweka mawe kamoja anarusha. Hata King Saul aliangalia akasema, acha akakufe, hata kama nisumbua sana. Hallelujah. Kakateremka, walikuwa Wafilisti walikuwa kwa mlima huko juu, Waisraeli nao the other side. Hallelujah. Jemedari upande wa Wafilisti akasema, ndugu zangu, hakuna haja tutandikane tuumize watu. Chagueni just one person ateremke hapa na mimi niteremke, ule atapiga mwingine, tuseme hiyo nchi imeshindwa. Daudi akateremka akakijana kidogo. Goliathi naye, he was a very mighty person, akateremka. Wakati alikaangalia hivi kwanza akamdharau. My friend, usidharau mtu kwa ajili ya vile unamuona. Do you know hata wewe ujui utakufa lini, unaweza ukufa mbele yake. Jina la Bwana liinuliwe. Do you know there is no timetable imewekwa ati ya kwamba kila mmoja anaendanga anaangalia anaona mtu fulani na fulani atakufa mbele ya mwingine. Hallelujah. Do you know hata kama uko na mali inaweza kuisha yote, ubaki una chochote. Do you know hata kama una masomo inaweza kuisha, ubaki ukiwa. Hallelujah. Tunaongeanga na watu wengine kule ng'ambo. Kama mwingine alikuwa na ongea na anaitwa James. Kumwambia James, nimesikia kwamba unataka Kristo. Ananiambia mimi sitaki Kristo. Mimi ni wa kanisa fulani, mimi sitaki Kristo. Nikataja maneno ya Elijah. Akaniambia usitaje Elijah. Elijah alikuwa maskini. Mimi I don't believe about Elijah because angekuwa naomba Mungu wa ukweli angekuwa na mali. Mimi nataka unihesabia mtu kama Isaia, au alikuwa na mali. Hallelujah. Hallelujah. Nikamuuliza unaweza kuokoka? Akaniambia no, siwezi kuokoka. Mimi sina haja ya kuokoka sababu mali ile niko nayo ni nyingi sana. My grandparents waliacha manyumba, waliacha pesa, magari. Mimi sinunuangi magari kama watu wengine. Mimi naendanga mali sinatengenezewa, nasema natengenezewa gari aina fulani, natengenezewa. Mwisho aliniambia yeye hataki Kristo, ana mali ya kutosha. Nikamuuliza na ukikufa utaachia nani? Akaniambia niko na rafiki yangu tumekaa naye for 15 years. Ule mwingine aliniacha, ndio nitaachia everything. Nikamuuliza, si utupatie nusu ya hiyo mali at least, huku Kenya watu wana njaa. Aliniambia sina haja kupatia maskini, ukipatia maskini kile uko nacho hata wewe utakuwa maskini. Nikamwambia then kwa maana still tu uko kwa kitanda, si uniintroduce kwa rafiki yako huyu unaachia mali. Akaniambia the language ile huwa tunaongea wewe unless kama ningekuja au ukuje nimfundishe hiyo language huwa tunaongea. Hallelujah. Hallelujah. Mwisho nilikuwa nafikiria hata ni mtu, kumbe ni umbwa. Umbwa ndio rafiki yake, ati ndiye ataachia mali yote. Nilicheka nikasema kaba Yesu, Fadhali Yesu, jina la Bwana liinuliwe. Tuko pamoja, tuacheni wivu kutoka leo. Daudi akaenda kufisi Goliath, akafukuru mtu anaitwa Daudi, na Daudi tayari alikuwa ametirua mafuta na Samueli. Haliangalia undogo, hakuangalia mafuta. Let me tell you my brother, my sister, ni ngumu sana kupigana na mtu aliye na mtu aliye na mafuta ya juu kuliko. Never. Hata aende alale,
hutamweza. Tuko pamoja? Haleluya. Hutamweza. Ni ngumu sana. Tumeambiwa hapa ukipigana, kuna brother ameongea hapa akasema afadhali apigane na washirika wenzake au washirika kule, lakini hawezi akapigana na mtiri wa mafuta, because ukipigana na mtiri wa mafuta unapigana na Mungu mwenyewe na utaweza Mungu. Haleluya. Haleluya. Kijana alikuwa mdogo, lakini mafuta ilikuwa ya higher class, higher level. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Higher level. Mjamaa anaitwa Goliath alikuwa hana chochote. Alikuwa na nguvu za mwili na akili ya kuchapana. Karate, taekwondo pale. Alimtusi. Kamwambia, waka kijana, unanikaribia hapa na haka kafimbo umeshika. Nimekurani na miungu yako. Mtu anaitwa David alisikia uchungu mwingi sana. Akauliza Mungu, ananitusi na nakutusi wewe. Nataka Baba umuonyeshe yeye ni nani. Alienda pale wakapigana, dakika kidogo Goliath akauawa, nyama zake ikakuliwa na ndege za angani. Mtu anaitwa Daudi ndio huyu akachukuliwa akapelekwa kwa ule anaenda kurithi ufalme wake na hakuelewa lolote. Ndio unaweza kulisha mtu au ukatae kutii Mungu, urundi mwishoe achukue kiti chako wewe. Tujue jua unapigana na nani. Hakujungeza. Jua unapigana na nani wewe. Acha kupiga watu wote. Mimi nasikianga watu wanaongea maneno ya mhubiri. Mimi waambia mimi usiniletee maneno. Haleluya. Simalizangi miezi miwili kabla group ya makanisa fulani maybe iko na shinda, wamekuja huko Kahawa West. Tunaketi nao na wanasema hey pastor wetu nini, nawaambia nao kitu ya kwanza nataka hivi. Kabla tujaongea maneno ya kanisa yenu, musitaje huyo mtu na njia isiyo stahili. Kwa maana nikisoma Biblia kuna watu hapa manabii wanaambiwa amkeni muende soko mjinga mkahubiri mkiwa uchi. Let me tell you, mtu yoyote aliona mtumishi wa Mungu akiwa uchi walikuwa wanaangamia wote. Haleluya. Tuongeleeni ile maneno, lakini maneno ya hiyo mtu sitaki kuongea maneno yake. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Kutoka pale shinde ilitokea. Alilea Daudi mpaka mwishoe vita ilitokea, wakaenda kupigana. Saulo akauawa na mambo yake ikaisha. Kutoka pale nchi ya Israeli baada ya Saulo kufa, mfalme shinde iliingia kubwa sana. Ikawa Israeli ni kama ina msimamo. Haleluya. Ikawa tribe ya Benjamin, because Saul alikuwa wa tribe ya Benjamin, ikawa hakuna mwingine atatawala. Saul alikuwa na askari komanda moja, alikuwa mwaminifu sana. Alihakikisha hakuna mtu atachukua ufalme. Na ilikaa miaka akiwa yeye anatawala. Haleluya. Haleluya. I think ilienda miaka 7.5. Huyo jemedari alikuwa anatawala. Waisraeli wote wale wametoka upande wa Yuda, usawa wa Yuda, hakuna mmoja angeweza kuinuka. Kukawa sasa kutoka pale ni yeye pekee. Haleluya. Haleluya. Bali ilitokea siku moja by the grace of God, Daudi alichaguliwa akawa mfalme wa Yuda. Ikawa huyu jemedari aliachwa akiwa anatawala tribes 11. The 12th ikawa ndiyo inatawaliwa na mtu anaitwa Daudi, because alitiliwa mafuta tena, ni kurukaruka na rukaruka. Haleluya. Sitaki kumweka. Haleluya. Alitiliwa mafuta mara ya pili. Are we together?
akawa mfalme. Ilileta shinda kubwa sana. Israeli iliteseka, waliumia, walipata maneno mengi sana mabaya. But kuna Mungu aishie milele. Daudi alisimama vizuri sana kwa Mungu, vizuri sana, na kutoka pale ni kurukaruka na rukaruka sasa. Haleluya! Kutoka pale alipendeza Mungu sana, mpaka ndio vita, because huyu jemedari alikuwa amekataa, vita ndio ilitokea mpaka sasa. Mungu akatenda mema, kukachaguliwana tena, Daudi akaweza kusimama akiwa the king of Israeli. Haleluya! Kuna mambo nilikuwa naangalia maneno ya Daudi. Daudi alikuwa na sifa nzuri kutoka wakati ule alikuwa kijana, na kuna mambo 7 ilifanya kuko na 5 keys nitakuelezea, au funguo 7 zile zilifanya Daudi Mungu ampende sana. Kitu ya kwanza, alikuwa genuine. That is, alikuwa mwenye ukweli, deep repentance. Alikuwa mtu wa kutubu. Kitu kile kilifanya Daudi Mungu ampende sana kuliko Saulu. Alikuwa mtu kila wakati anajua dhambi zake. Unajua kuna watu wanakaa na hasira na uchungu ndani kama hiyo ni dhambi. Daudi alikuwa mtu anajielewa sana. Alikuwa mtu very genuine. Daudi angekukosea, alikuwa anafanya maneno mzuri sana. Daudi ikiwa kipewa kitu wa share, alikuwa anapeana equally. Angetumwa. Najua hata makansani watu wanatumwa, unaambiwa nenda ulete kitu fulani, unakuta ya kwamba mnaenda mnashare kitu kidogo, si ndio? Mnambroki. Hata kanisani kuna brokers. Mzee analala na kalia kiti ya plastic. Ukiona mtu analala, tingisa yeye asije kuanguka. Hii viti ni ya plastic. Halo. Hii viti ni ya plastic. Anaweza kuanguka naye. Amen. So please, nataka kukuambia hivi, tuwe genuine na tuwe watu wa kutubu usiku na mchana kama Daudi. Number 2, tuwe watu trustful, watu wanaaminika. Hizo ndio vitu vilifanya Daudi Mungu ampende na akae naye wakiwa marafiki mpaka saa ile alifika mahali akaona ameaminika sana, akasema hata mtoto wake Solomon apewe kiti. Haleluya. Nauliza hivi, wewe are you genuine? Wewe ni mtu wa kutubu au unaonanga? Unajua kama saa hii ukihubiri neno bandara uone dhambi zako, unaona dhambi zangu. Unaona dhambi zako. Wewe ni mwaminifu. Mungu anataka watu walio waaminifu. Kuaminika kwake ndio kulifanya Mungu akae na yeye. David alikuwa somebody devoted. Alikuwa mtu anajitolea katika maneno yote. Haleluya. Alikuwa somebody devoted katika maneno yote. Kwa kuimba, alitunga mpaka nyimbo. Ndio huyu Daudi huyu anaaminika katika mambo yote. Mungu mpaka anamwamini. Nchi yote ya Israeli kamwamini. Wewe umeaminika? Unaaminika kwenu? Unaaminika kanisani? Saa hii wewe. No, kuna moja nimeruka, nitarudi. Haleluya. Saa hii ukipewa sadaka kama hii imetolewa, waambie uende naye nyumbani na upewe kifunguo, utotuletea Sunday. Unaweza kuleta kweli? Are you sure? Na niwo moyete sadaka. Na ishuje goko niwo moyete kuyapio. Najua yu utaleta tu hata najua utaleta. Lakini
Kwa nini? Kwa maana unajua pastor ataona, atajua hii vile imetolewa hii ameleta, huwa tunatoanga kiwango fulani, hii amechukua. Lakini kwa Mungu, kwa maana Mungu haulizi, uwezi kaleta. Ikiwa unaiba sadaka, tell me, uaminifu wa fungu la 10. Mtu anaitwa Daudi alikuwa anaaminika sana. Na kimbia. Kuna hii tunaita humility, unyenyekevu. Alikuwa mtu mwenye kunyenyekea. Watu wa siku hizi unaweza kusikia mtu anasema ya kwamba kaima kakanie. Na unaenda mbinguni sincerely. Hati wewe bandara, Daudi huko anapigana akina Saulu na akina maandui, ndio alete sifa kwa kantri yake na alete sifa kwa Mungu wake. Wewe ni pastor unapigana naye. Mimi nisema hiyo kanisa sitakaa, hata hiyo kanisa itaisha. My friend, unapigana na nani? Wewe unaleta sifa kwa nyumba ya Mungu au kwa Mungu au ni kwa shetani? Kanisa ikiisha, unafikiria umetisha pastor? Ni overseer umetisha? You know alianza ndiye alikuwa wa kwanza. Alikuwa na mshirika moja, na huyo mshirika moja alikuwa yeye. Do you know that? Hallelujah. Hallelujah. Kanisa kuisha hiyo sio shinda. Wewe maliza kanisa, unapigana na mwenye. Wewe ni Saulu. Unapata laana na watu wenu, na wewe familia yako itakuja kuisha kama ya Saulu. Saulu alimaliza wote, alibaki kinjamaa kimoja kilikuwa kiwete. Kilikuja kuokolewa, hata ajiunderstand, anajiita umbwa. Daudi anasema aletwe wakule pamoja, anauliza mimi nikule pamoja na mfalme? Mimi umbwa mimi? Hallelujah. Hallelujah. Unapigana na mtumishi wa Mungu. Wewe kanisa ikiwekwa pale unasema inaisha. Wewe unajua ile kanisa, unajua ile kazi inafanywa hivyo? Do you know the statistics zile zilifanywa, sikumbuki ni mwaka gani? Wakristo ndio walijulikana, ndio wanaishi miaka nyingi. Do you know why? Nikiwa na stress, nikija hapa stress inaisha. Naimba, nasahau kama sina pesa. Basta naongea maneno ya kifo, naanza kuogopa kifo, nasahau kama sijalipa mbilu za stima. Hallelujah. Kama nilikuwa na stress 50%, ile inanikula my mind, inashuka inakuja 4. Hata kama tunaweza kukosa kwenda mbinguni, niambianga watu, Mkristo tuna baraka za ajabu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe unajiuliza, si ujiulize ni kwa nini Yesu alipatikana katika hekalu akiwa mtoto mdogo na akasema ni nyumba ya Baba? Nini iko ya maana pale? Huyu ni Daudi anasema, Bwana wema na fadhili kifuatana na mimi. Na mimi nie taka katika nyumba yako siku zote za maisha yangu. Hallelujah. Nile vitu inapatikana katika nyumba ya Bwana. So humility ni kitu maana sana, unyenyekevu. Tuwe watu wa kunyenyekea. Ukitaka kuwa mkubwa, uwe mdogo. Mungu akuinue. Naona watu, mtu anachaguliwa tu anaitwa member, chairman, anaitwa hiyo jina, anakuwa na kiburi. No, come Jesus right. Unajua kuna watu huwa wanavunja kanisa mbaya sana. Namba moja, unaona watu maybe mtu amechaguliwa kanisani, ni mtu alikuwa amesimama sana, maybe tumemchukua akiwa chairman au secretary, arundi kutaka atakaa akiwa mzuri sana. Why? Aidha alikuwa na mali Mungu au hakuwa na mali, maybe ainuliwe, au anakuja ananunua ndiye analeta, ametengeneza madhabahu hapa, ameleta kiti, ameleta speaker, ameleta, akisimama hivi washirika wanajua kwamba
kwa maana watu wengine hawataki kutoa, anasema sasa huyu atatoa yote, atatoa pamoja na yangu. Jina la Bwana liinuliwe. Huyo mtu anapatanga kiburi watu wengi. Kutoka pale kama ni mwanaume anaenda na ngosa bibi wa pili. Pastor akimuuliza swali anamuuliza sasa wewe. Ni nini umetoa hiyo kanisa wewe? Hebu niguse kidogo. Hiyo kanisa nitatingiza nitaangusha. Watu wale ushikilia kanisa wengi sana ndio uvuja kanisa. Kama umeshikilia kanisa, shikilia kanisa, usipende sifa za wanadamu. Haleluya. Wacha mwenye kulipa alipe. Jina la Bwana liinuliwe. Wacha baba mwenye kulipa alipe. Hai my friend. Mimi ya miaka yote nimeishi nikihubiri, hatukuagana na Mungu ati ya kwamba atanipa gari, atanipa plot, atanipa nini. Ni uzima wa milele milele. Mimi nafanyanga, let me tell you, ule mnabii alituma kwetu nilikuwa kijana mdogo. Haleluya. Ndio nilikuwa namalizia shule. Alitoka miguu, ni kama kutoka hapa kwenda Naivasha. Miguu. Kwetu kukiwa hapa kwa ni Naivasha. Alituma na Mungu, alikuja kwetu miguu. Wakati alikuja akasema ametumwa na Mungu. Sasa saa hiyo nami sijui kutumwa na Mungu ni nini. Akaja akaniambia Mungu ameniambia nikuwekelea mikono. Hai, nikamwambia hapana. Kwetu manabii ni wengi sana, na wale nilikuwa nime experience ni wale wamevaa viraka. Kiraka hapa na hapa, chapati hapa nyuma, koti ni wa black, hapa kiraka ya red, blue. Na mimi nilikuwa nasoma nimalize niwe daktari. Na sasa wewe unaniambia nikavae viraka. Nikamwambia hapana. Aliniambia ukikataa utakufa. Wakati ule kifo ilitajwa nikasema ndio. Nikamuuliza unataka nini? Akaniambia piga magoti. Nikapiga magoti. Akaniombea. Nikarudi kumwambia mimi ni vyema kuongea. Nikamwambia mimi kuhubiri ni ngumu sana. Baada ya kuwekelewa mikono, kuhubiri ni ngumu sana. Unless waambie huyo Mungu wako anipeleke mbinguni, yakikishe diposa nikiambia watu there is heaven, najua 100% there is heaven, na nipeleke hell nione kwa Shetani. Nikiambia watu niwe nishaenda huko. Kaniambia kijana, hiyo kitu ni kidogo sana. Kaniambia macho yako, nikafunga macho. Akaniambia ombi la Baba yetu wa mbinguni ukirudia 7 times. Nikaomba. Ya mwisho nikasema amen. Akaniuliza umeona nini? Nikamwambia nimeona picha yangu nimepigwa ya black white kutoka hapa imeinamishwa. Kichwa iko chini. Akaniambia ngoja kidogo. Akaondoka akaenda. Hakukula kwetu. Hallelujah. Aliondoka akaenda. My friend, within 2 days nisikia na nyongwa. Unaonanga ile ndoto tunawapanga tukiwa tunanyongwa. Nikasikia nego radhie. Nikaamuka nikasema Jesus. Nikaamuka. Nikajua ni yule mtu maybe ni mrogi. Nikasema sitalala. Nikakaa siku 2-3. Nikasema nikashikwa na usingizi nikalala. Ikakuja tena. Nikasikia na nyongwa. Nikasema sitalala tena usingizi. Nilikuwa nalala mchana, usiku nakaa macho. Hallelujah. Niliwekelea huyo ni mchawi. Kuna mama mwingine hapa kwetu naye nilikuwa nasema ni mchawi. Kuna mama mwingine nisikia aliua ng'ombe zetu, naye nilikuwa nasema ndio wameniroga. Sikulala. Within 1 week, usingizi ya wiki moja unaweza kustahimili. Ili nishika Bwana. Niliota ndoto ilikuwa fani sana. Niliota ndoto fani. Nikaona tuko katika sherehe kubwa sana. Hii sherehe watu wanakula mikate na chai. My friend, ilikuwa na utamu hata wa leo. Naomba Mungu. Ni vile COVID ilikuja nilikuwa naenda Israeli. Kuna mtu alikuwa ananilipia tuende Israeli. Na sikuwa naenda Israeli kuona mali Yesu alisulubishwa au nione Canaan au nione nini. Nilikuwa huko nimesoma kwa Biblia na najua iko. Mimi nataka kwenda Israeli tu niende nikula mkate. Because Middle East ndio walianza kutengeneza mikate. Ngano huko ndio at even today. Hallelujah. Niende ni huko nisikie kama ni ile nisikia kwa ndoto. Ilikuwa na utamu ile jai kuonekana. Chai, my friend, ulikuwa naweka hivi yenyewe bila kutafuna inateremka. Hallelujah. Sasa yule alikuwa na safu, tulikuwa tumevaa nguo nyeupe sisi sote.
Watu wengi sana. Ule alikuwa ameserve, na serve alikuja akaniambia hii ni yako na ukuli haraka, mkutano inaisha. Nilichukua haraka. Si unasikia? Si unaona ile tabia ya wanafunzi? Nikimesa ikaninyonga. Oi. Niliona roho yangu imetengana na mwili. Nilikuwa naona mwili yangu nikipanda. Nikauliza Jehova, si tu Mungu ungekataa kuni niache ukufa leo? My spirit inaongea kwa maana kuna vitu ningependa kuoa. Sasa nilikuwa naomba nioe, I think ndio nilipewa muhindi. Mungu nipe nioe, nirudishe nioe na nirudi tena hii saa nipatie ndugu yangu vitu mbili. Haleluya. Haleluya. Lakini roho ilienda. Kwenda huko nikutana na watu wawili, wakaniteremusha. Tulienda mpaka kusimu. Do you know hizi simu mnatumia hizi mimi niliziona mwaka 1980. Ni wangapi wamesaliwa miaka kuanzia 80 kuteremuka? Wainue mikono. That is 79. Wainue mikono. 79. Hey, hallelujah. Mimi ndio niliona nilikuta kusimu. Hallelujah. Hizi simu zote nilikuta kusimuni. Nilikuta nikapelekwa mahali magoje na tengenezewa. Mahali watoto wakiuawa huko mahali upelekwa. Mahali kile kina vitu nyingi sana vile mnaonanga ulimwengu. Hallelujah. Amen. Kompyuta nilikuta huko. Tuko pamoja. Dawa nilikuta huko mahali zinatengenezewa. Nguo nikaenda nikapelekwa mahali kwingi sana. Hallelujah. Nikapatana na shetani. My friend, wewe unajua Yesu una nguvu. Alikuwa anakuja anasema in the name of Jesus, anaanguka. Hallelujah. Nikitoroka akifanya mkono hivi nasimama, ananishika na magnet yake. Narudi na nyuma hivi. Nikisema in Jesus name, anaanguka. Nilipanda nikaenda mpaka mbinguni. Hallelujah. Amen. Nataka kuambia nini? Niliambia Mungu sitafanya kazi. Na unaenda pale unadanganya, unaambia kwamba umekuwa mtumishi wa Mungu. Unaanza kuambia watu, hii kanisa hatutakaa juu yako kwa maana wewe ndio hata unavyoma mpaka hata utaki kujua kama ni sadaka inatolewa. Utaki kujua kama uko kwa wenyewe. Hallelujah. Leo tunamtilia mafuta in Jesus name. Hallelujah. Ndio ndaudi wetu leo. Amen. Roho Mtakatifu atashuka ndani yake na Mungu atamtenda makubwa. Na hii kanisa itasimama. Makanisa yote simamia Rift Valley yote. Mimi nikipita hii njia nitakuwa nampigia simu nisiye kwa nyanga territory yake. Hallelujah. Tupeaneni heshima kutoka leo na Mungu atatenda mema. Hallelujah. Wewe kijana mdogo mjenzi, wacha kutusi huo mama. Wacha kumuona akiwa mtu useless. Usione kama kwa maana tumezeeka unafikiria tu yasoma. Hata sisi tumesoma. Hallelujah. Hiyo tu degree uko naye, hata sisi tuko na degree my friend. Tuko pamoja. Hiyo kizungu unasema unaongea, kwanza yetu ndio kizungu kamili ya kutoka Britain. Wacha yenu mnaweka fake vitu. Hallelujah. Sisi tulisoma kizungu wakati ule ilikuwa fresh. Miaka 1960s na 70s. Tuliachwa na kizungu ile kali. Hallelujah. Hallelujah. Sisi tulisoma hesabu inaitwa Kali Francis. Hallelujah. Wewe nikikwambia uhesabu vitu vingine hata utaweza. Mimi ukinihesabu hapa nitaangalia nitakwambia because tutatumia hiyo Kali Francis. Hallelujah. Tuko pamoja. Amen Jehova. Tuheshimiane kutoka kwa Jesus name. Tuinuane katika jina la Yesu. Ukiona mhubiri amefanya makosa, wacha kumpiga. Amen. Jua ukimtoa nguo, utatolewa nguo pamoja na watoto wako. Hallelujah. Hallelujah. Ukimaliza kanisa, Mungu Baba atakumaliza. Kwa ajili ya mafuta, si kitu kingine. Ukipigana na mtu
kwanza ujiulize, nina mafuta kumuliko? Tuko pamoja? Hallelujah. Amen. Atiyo bishop, kiatu imeraruka. My friend, utavaa kiatu. Mafuta yangu iko juu sana. Tuko pamoja? Secondly, hatuko hapa sababu ya masomo. Tuko pamoja? Tuko hapa sababu Mungu wetu anatuambia mahali tunaenda. Sisi tunaenda mbinguni. Are we together? Mbinguni haihitaji hesabu. This is not biology, my friend. Are we together? Kama ulipita hesabu vizuri, hapa mbinguni, kwenda mbinguni hakuna hesabu, tunahesabu. Hallelujah. Hallelujah. Theory ile uko nazo ya kisayansi yetu ni tofauti. Yetu tunakanyanga maji, tunapita juu ya maji, na wewe una zinki. Hallelujah. Hallelujah. Katika sayansi yenu, nyinyi mnasema ulimwengu inazunguka jua, na sisi tunasikia tunasema jua ndiyo inazunguka ulimwengu. Tunaenda opposite. Jua ndiyo inazunguka kwetu kwa kiroho. Are we together? Aya. Amuniamini? Joshua alisimamisha ulimwengu, alisimamisha jua. Hallelujah. Sisi tunaenda opposite. Hallelujah. Sisi mkienda hospitali, sisi tunatema mate, tunachanganya mchanga na mate yetu, tunapaka kipofu anaona. Wala alisoma chemistry na nini? Mchanga, wao unajua nini imetengeneza mchanga. Hallelujah. Wale wanajua mate. Mate nae. Hizo chemicals yuko kwa mate na mchanga. Changanya, uone kama itakuwa dawa ya macho. Kwanza utakuwa kipofu. Lakini kwa tu ndio dawa. Bwana kubariki sana. Bwana kutende mema. Amen. Daudi yako hapa leo. Wamorotama. Tajira we. Teka kia roho. Wewe fanya kidole hivi uniambie zile zinakuangalia ni ngapi? Sasa nataka tufanye practicals. Hakuna, don't fear anything. Hebu fanya hivi. Okay, I like now, Father. Hebu tuorote yule mtu. Orota yule sasa. Hallelujah. Ni vindole vingapi viko nyuma? Sasa si ndio uko na shinda? Hallelujah. Si tuachane kuorotana kutoka leo. Si mdomo. Come Jesus. Au tuombe nini irudi tena? Ito nini? COVID. Tunaweza kuomba ndio watu waruke. Barakoa, mask. Na hakuna mtu alikuwa anasalimiana. Hata mimi nilikuwa nakataa hii, lakini siku hizi nilifundishwa na COVID. Ingia mahali ilisemekana usiyefunzwa na mama yako atafunzwa na ulimwengu. Tuko pamoja. Si Mungu akubariki sana. Si akutende mema. Si ndebe ndiye asimame. Si muniongoze mimi nimechoka akili. Unajua si jarara. Ukaina guko. Eja muradhime. Hallelujah. Imefika wakati. Imefika wakati. Mungu wangu. Nitasame. Nikiwa ulimwengu nitasame Baba. Niweze kushinda shetani. Mimi ni wako Baba. Nishindanie Baba. Nikashinde ulimwengu. Umenipa uwezo mwingi. Amen, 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 amen. Hallelujah. Daudi yako hapa na sasa lazima atiliwe mafuta sababu Samueli amefika. Amen, amen, amen. Hebu kwanza simama na miguu yako, ambia Mungu ni asante, nisaidie na uniwezeshe ili uniondolee roho kama ile ya Sauli
Baba, unipatie moyo safi niweze kukutumikia katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninakuabudu, nasema ni asante. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana. Hakuna aliye na uwezo kama wako. Tubariki na ukatuonekanie. Asante sababu wewe ni mwema na unatuwaza mawazo mema na mawazo mazuri ili tuweze kuwa na tumaini katika jina la Yesu. Kumbuka mtumishi wako, tumkabidhi mikononi mwako wakati anaenda kutiriwa mafuta. Baba, ukamuinue, ukampatie uwezo ili akaweze kukutumikia kwa uaminifu na unyenyekevu katika jina la Yesu. Uinuliwe na utukuzwe, uabudiwe mfalme. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Bwana awabariki na Bwana watendee mema. Amen. Kwanza tuletee huyu mzee. Amen. Tuweze kumvalisha amen. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa la JEC Workers Flyover, kunaye mtu anaweza akarete kipingamizi tusimfalishe Brother Moses Buru hii kora? Amen. Kunaye? Kama hakuna, hivyo umenyamaza, unyamaze milele na milele. Katika familia yaweza kuwa kuna mtu anaweza akasema hapana, hajafika akuvalishwa hiyo kora. Kunaye? Haya, pia familia usije ukanena kinyume yake ama useme hujui alivalishwa kwa nini. Amen. Kwa hivyo hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo twasema ni asante. Twalinua na kulimidi jina lako, maana wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Asante sababu tunaingiza ndugu yetu katika kazi yako. Wakati wanaingia katika hii ofisi, ninamuombea wema wako, ninamuombea hekima ile itokanao kwako Jehova. Muondolee roho ya uoga ili akazidi kukutumikia vile ambavyo anakutumikianga. Muongezee hekima zaidi, patie nguvu zaidi ili aweze kukutumikia. Tunapomvalisha hii kora katika hii ofisi Jehova, tunamkabidhi mikononi mwako. Nayo hii kora ninaiteua isiwe ya kawaida, isionekane ya kawaida, bali wakati ule anaivaa inaleta utukufu kwa jina lako, katika jina la Yesu. Rekereborima fodherivarete maefadha, uinuliwe na utukuzwe, uabudiwe mfalme. Muonekanie na ukamuongezee hekima na wema wako. Tunamvalisha sasa katika jina la Mungu Baba, Twamũririe Mwana, ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ, tũkaheo kĩnĩ muoyo maita igana.
maita igana na tuongererwo thumbi eta eni arutwo moririe mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tukaheo muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa tabuthaga athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi tũtũrio thikũ tukaheo athuri maroririe ithuĩ twatigire njohi tũtũrio thikũ tukaheo Tumeimaliza sasa katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hallelujah. Sasa najua umekuwa shahidi. Jina la Bwana liinuliwe. Naye mtumishi sasa akitiliwa mafuta katika hiyo ofisi sasa ya ofasia, najua sasa hiyo mboma itakuwa nzuri. Amen. Na Mungu awambariki na Mungu awaonekanie. Sasa ningependa sasa naye ofasia aletwe. Amen. Eze kuendelea. Barikiwa sana. Bwana kubariki sana. Kile nitakwambia hii kazi ni rahisi sana. Usione kama ni kazi ngumu. Ni kazi. Ukiona hiyo miaka yote nimefanya, naelekea mwaka wa 37. Niliendelea katika hiyo miaka yote. Ingekuwa ni ngumu, ningekuwa nisharudi nyuma au kuacha. So nataka kukuambia ni rahisi sana, na kama uliwe hata ingine utashinda in Jesus name. Kuna sifa nzuri uko nazo kama Daudi aliua Goliath. Na wewe kuna mambo mengi sana umefanya. Nyumba kama hii kujenga si kitu simple. Kuongoza watu kama hawa ni kazi inahitaji Mungu pale. So usije kuona kama ni kazi ngumu. Mimi nitakwambia ni rahisi sana, na Mungu Baba atakushindania. Au kabla huja chukua hii nafasi ya kutake this off, ni jambo gani unaweza kuniambia? Mambo gani unaweza kuniambia bila kazi? Naona itakuwa wachane naye, hata tunaweza kukula na kwenda. Najua kile nahitaji mimi ni food. Food. Huko niko. Unaonaje wewe? Unaona kama ni ngumu au unaona namna gani? Kama umewekwa, uko tayari kubeba mzigo? Niko tayari. Kabisa. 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 Hebu ambia hawa watu wote utaweza hii kazi. Nitaweza hii kazi kumtumikia Bwana nikiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kabla still hujasoma, ningependa upande hapa kidogo ndio watu wakuone. Simama hapa kidogo. Angalia hawa watu. Nataka muangalie overseer siku ya leo kama ako na macho mawili. Mikono ni miwili. Miguu ni miwili. Kuna mahali unaona akiwa na kasoro. Wewe mshirika, wewe usitoboe yeye macho. Usimuletee shinda. Nitakwambia hivi. Wewe ni kondoo. Hizi ni mbwa mwitu. Sasa wewe ni mbwa mwitu.
Hizi ni kondoo. Nataka kukwambia nini? Yesu alisema ni kondoo imetumwa katikati ya umbwa mwitu. Tuko pamoja? Hawa mtu anaweza kuwa anything. So kaa macho, usifunge macho. Tundipale. Bwana kubariki sana. So tuingie katika answer for the office or kuna haja kusoma hiyo? Acha nisome yangu. Tuko pale the oath the bishop shall say. Hapo? Lucy Nungali, Lucy Nungali, please stand before Almighty God and the congregation and raise your right hand. Do you solemnly affirm before Almighty God and the congregation that you have been called by God to serve as the regional overseer of the Rift Valley region within Jesus Christ Worker Center? I do. Do you affirm that you believe the Holy Spirit scriptures to be the inspired, to be the inspired and the infallible word of God, that you will faithfully uphold the statement of faith, doctrines, and the teachings of Jesus Christ Worker Center? I do. Do you solemnly affirm that you will faithfully uphold, obey, and defend the Constitution, doctrines, policies, regulations, and the lawful decision of Jesus Christ Worker Center? I do. Do you solemnly affirm that you will lead God's people with humility, integrity, wisdom, faithfulness, servant leadership, and accountability, always seek the glory of God above all this, above all else? I do. Will you faithfully shepherd the churches entrusted to your care, encourage and mentor ministers, promote unity, guide sound doctrines, provide spiritual oversight, and diligently discharge all the duties of responsibilities entrusted to you as a regional overseer? I will, by the grace of God. Will you faithfully support the vision and mission of Jesus Christ Worker Center and cooperate with the presiding bishop, the executive committee, and all church leaders for the advancement of the kingdom of God? I will, by the grace of God. I, Lucy Nungari, having been officially appointed to the office of Region Overseer Rift Valley Region, do solemnly affirm before Almighty God and the congregation that I will faithfully perform the duties of this office in accordance with the Holy Scripture, the Constitution of Jesus Christ Worker Center, its doctrines, policy,
and the guidance of the Holy Spirit. I declare that I shall serve the Lord Jesus Christ with integrity, humility, wisdom, reverence, love, and faithfulness. I shall preserve the unity of church, uphold sound doctrine, provide faithful spiritual oversight, encourage ministers, strengthen the church under my care, and faithfully advance the vision and mission of Jesus Christ Workers Center. I further declare that I shall exercise the authority entrusted to me with accountability, fairness, impartiality, and servant leadership, always seeking the glory of God and the spiritual well-being of these people. I make this declaration freely, sincerely, and in good faith, trusting the God and strength of Almighty God. So help me, God. Amen. Upon your public affirmation before Almighty God and the congregation, and by the authority vested in me as the presiding bishop and the general overseer of Jesus Christ Worker Center, I hereby receive your oath of office and affirm your commitment to faithfully serve in the office of the regional overseer, Rift Valley region. May Almighty God strengthen you, fill you with the Holy Spirit, grant you wisdom, understanding, courage, and grace, establish the work of your hands, and make your ministry fruitful for the glory of his name and the advancement of his kingdom. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, then we say, Amen. Naomba wakili wetu aje hapa atuongeleshe kidogo, arundi asaini mahali pake atusalimie, na Bwana mbariki sana kwa ajili ya kutii kwake. God bless you. Nashukuru.
Wangendo on the beat. Pale Naivasha, wakili wa koti kuu ya Kenya, na ninashukuru sana kukuwa hapa pamoja na nyinyi kusherehekea Madam Lucy, na ninashukuru kwa wito, na leo hii nimeitwa ili kuweza kushuhudia kuapishwa kwa Lucy kukuwa overseer wa region ya Rift Valley kwa hii kanisa yenu. Na lengo kuu ya leo ni ili kuweza kudeclare kwamba kama mtaniruhusu niendelee na Kiingereza. So I am declaring that the Constitution of Jesus Christ Worker Center provides for the office of the regional overseer. The appointment was lawfully made by the bishop and the general overseer. The executive committee duly approved the appointment through its minutes and resolution dated 18th August 2024. The appointment complies with the Constitution, governance framework, and the applicable laws of the Republic of Kenya, and the installation may lawfully proceed. Thereafter, we shall provide a certificate confirming that everything, so far everything has complied, and nashukuru sana mmeweza kukuja ili kuweza kukua washahidi wakuu kwa Lucy kuingia kwenye hii kiti. Asanteni. Amen, amen, amen. Sasa utaleta hapana. Hura ruhi Magai ne maithe turenda Ye kiti sasa akae chini. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Amen. Kitu ya kwanza tungependa amen. Tungependa wadanda wale ambao wanamsimamia kwanza utoe hii macho. Amen. Oi gitumu kiria gia hakondorokerwo gigethambe ki Siloamu. Amen. Riu nayo Siloamu haha nitukumũthambia nigetha onage wega, ndakone ũtungata na marundurundu, ndakone ũtungata na mairia, riu awonage wega. Mwathani arogocwo. Riu nigetha ũtungata wa Ngai ũgĩe na rita rĩa kwagĩrĩra. Jina la Bwana liinuliwe. Amen. Weka hii maji hapa Bishop.
hivyo ndivyo nataka umuoshe uso. Amen. Nigetha monage wega ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na akiona ni Roho Mũtheru wa Ngai arogũtongoragia maũndũ-inĩ mothe, ũrogĩa na rita rĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũgathiĩ, na ũndũ wa maĩ maya ũtungata ũyũ ũrotũra muoyo, nawe ũrotũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ningependa uweke miguu hapo, uoshwe miguu sasa, nigetha magũrũ maku rĩu kũrĩa guothe magakinyanga nĩ ũkarathimwo, nĩ ũkegwatĩra, ũngĩgathiĩ gũtaha ngoro nigetha ũcirehe kĩgongona-inĩ, nĩ ũgaciĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tuombeni. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Mĩaka 38 rĩrĩa kĩonje gĩatũrĩte gĩikaire karia-inĩ ka Bethisaida, rĩrĩa we wokire wamwĩrire oe kĩbarĩ na etware. Kuma rĩu mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ndungata ĩno ya rika rĩu Bethisaida nĩ oya gĩbarĩ gĩa ũtungata na nĩ egwĩtwara rĩu. Nĩ ũkũmũkinyĩria wega waku, nĩ ũkũmũhe wega waku mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona akĩrĩithia ng'ondu ciaku, ona akĩrorerwo nĩ maitho maingĩ, Ngai witũ nĩ ũkũmũkinyĩria wega waku. Twaranaga hamwe nake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Sasa tungependa tu sasa umuondolee kiti akaweze sasa kupiga magoti ili akaweze sasa kutiwa mafuta katika hii ofisi katika jina la Yesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ndũmũthĩ, menyo ũrĩa bataire ũndũ kĩngenete, nawe kĩgongona nĩ njũĩ nĩ woka, nĩ njũĩ ate nyuma gũkũ no yendera Ngai nĩ njũĩ nĩ waigua, na rĩrĩa kaingĩra no gacoka ũmenye kĩgongona gĩkĩ ndũmũthĩ, menyo ũrĩa bataire ũndũ kĩngenete, kĩgongona gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrotĩo
nondu mawa maguta maya mawa muri maovacia nitwamambararia na kuriwe nawe mwathani uromurutira wira uromuhotanira mbara uromurwagirira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nondu wa maguta maya Ngai ĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Olerivarete Jehova wega waku wonekane hinya na ũnene waku cionekane ũkĩmũrũĩrĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ riri waku wonekane hinya waku wonekane moyotire mone hinya na wathani kũhĩtũkĩra maguta maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Rima Shanda Rabaganda Rekere Boriba for the rivalry Jehovah in the name of Jesus. Father, wewe ulio Mungu wa miungu uliye mfalme wa falme Jehova. Amen. Wewe pekee ndio tumaini na tegemeo. Oh yes. Wewe ndio nguvu yetu, Baba yetu wa mbinguni. Oh Lord. Wewe ndio mtetezi wa tetesi. Jehova. Wewe ni mtetezi ya wanyonge. Ewe ulikuwa na Daudi. Ndio nakuomba siku ya leo uteremke sababu ya mafuta. Oh yes. Baba, isiwe mafuta ya kawaida tena. Amen. Lakini ikapokea nguvu na weza. Yes. Na mamlaka, my Father. Amen. Ile umenipa, my Father. Oh yes. Naiweka ndani ya mafuta njoo. Hallelujah. Baba, utakatifu. Yes. Naiweka ndani ya mafuta njoo. Oh yes. Nguvu na weza. Oh Lord. Naiweka ndani ya mafuta. Oh. In Jesus mighty name. Amen. Ewe Baba wa mbinguni. Kwanza sasa katawale. Oh yes. Kwanza sasa kashinda. Oh yes. Kwanza sasa Jehova. Yes. Wewe ndio utakuwa unampigania. Hallelujah. In Jesus mighty name. Amen. Baba wa neema. Yes. Kazi yake ni kunyamaza. Jehova. Haya Baba unampigania. Oh Lord. In one of my Father. Yes. Ewe Mungu wa neema. Amen. Hujawahi kuaibisha mtumishi wako tangu zamani. Oh yes. Hujawahi kuaibisha mafuta yako. Yes. Jo Baba, nachukua nafasi ya kubarikisha hii mafuta. Hallelujah. Nikimtenga awe ni wako kutoka leo. Oh yes. Mungu Baba mwenyezi. Amen. Ukatende makubwa. Kama vile mwanamke. Oh yes. Uchukuliwa na bwana yake. Anatolewa kwa asasi wake. Jesus. Anakuwa wa bwana yake. Siku ya leo Jehova. Amen. Ndio nimemchukua na ile mamlaka umenipa. Amen. Kuanzia leo Baba. Oh yes. Ni wako. Oh yes. Ukampiganie. Yes. Ukamtetee. Yes. Mali ana nguvu, wewe ndio nguvu. Umshindanie. Oh yes. Kutoka leo Jehova. Yes. Hii mafuta, my Father. Amen. Ikandumu ndani ya familia. Hallelujah. Siku sote Jehova. Naye Baba ukimpa nguvu. Amen. Na malaika wa kumlinda. Yes. Na malaika wa kumpigania. Yes. Siku sote za maisha yake. Umuondolee magonjwa. Umuondolee umaskini. Yes. Umuondolee mateso. Naye Baba wa neema. Yes. Utatukuzwa na kuinuliwa. Amen. Baba wa neema. Siri sote za Judasi. Kupitia hii mafuta. Ukamjulishe. Jambo lolote limepangwa, my Father. Hata kama itakuchukua miaka 20 au 100 Jehova. Unamkuchilia Jehova. Baba wa neema na kuomba. Hii mafuta naiweka kwako. Yes. Ikubarike kwako Baba. Amen. Ikubarike na malaika wako. Yes. Yesu ikubarike mbele yako. Amen. Ili Baba nikimwagia haya mafuta. Yes. Baba ikandumu, my Father. Yes. Asije kama my Father kuyaibisha Jehova. Amen. Baba muangalia na macho yako. Oh Lord. Umsaidie Baba. Yes. Umpe nguvu. Yes. Ukamshindanie. Yes. Ne Baba tukuso na kuinuliwa. Amen. Asante Baba mbinguni. Asante. Kuanzia leo
nimemteua akiwa overseer Yes. wa Rift Valley. Yes. Na kutoka leo Yes. nimempa mamlaka Yes. ya kukaa katika hiyo ofisi. Yes. Na kufanya kazi ya hiyo ofisi. Yes. Ya overseer. Yes. Bila swali yoyote. Yes. Bila jambo lolote. Yes. In the name of Jesus of Nazareth. Oh Lord. Kuanzia leo Bwana. Yes. Bwana ukamfungulia makanisa nyingi. Amen. Atawale. Yes. In Jesus mighty name. Amen. Mchanga ya ulimwengu wote ikamkubali. Kusiwe na mtu yote atakayesimama mbele yake. Yes. Mahali atakanyanga na miguu yake. Yes. Anapokea. Amen. Na anatawala. Yes. Anga ikamkubali. Yes. Chakula mkubali. Amen. Utajiri mkubali. Amen. Ushindi kamkubali. Amen. Akakubaliwa na vitu vyote. Oh yes. Nawe mchanga. Ukampenda kutoka leo. Yes. Wenenda akikanyanga mahali popote. Yes. Usimkatae. Yes. In Jesus mighty name. Oh Lord. Baba wa neema. Amen. Akikanyanga mahali na miguu yake. Kunapata utulivu. Amen. Mahali shamba ile ipati chakula. Yes. Akikanyanga na miguu yake. Amen. Inapata chakula. Hallelujah. Wacha akawa kubandilisha. Yes. Vitu vyote kutoka leo. Amen. Baba wetu wa neema. Yes. Jua isije kumpinga. Na mwezi isije kumpinga. Amen. Amani iwe pamoja naye. Oh yes. Utukufu wako uenende pamoja naye. Amen. Akitawala hii Rift Valley. Yes. Utawale pamoja naye. Amen. Akafungua ofisi nyingi. Yes. Akainuliwe. Yes. Baba wa neema. Yes. Ushindi onekane Jehova. Amen. Mbingu ikafunguka juu yake. Ikamsalia mema. Yes. Ikamsalia amani. Yes. Ikamsalia utajiri. Amen. Majaribu yote. Yes. Akaishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Baba wa mbinguni. Hii mafuta siku ya leo. Yes. Nimemtilia. Amen. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Labashanda rabaganda. Rekerebori mashandererebo. In the name of Jesus, Jehovah God. Father, ukambariki kutoka leo. Amen. Ushindi onekane Jehova. Amen. Vile hiyo mafuta imemwagika kutoka kichwani. Oh yes. Ikawa ni baraka kwake. Yes. Akaishi miaka nyingi. Amen. Akaone generation and generations. Amen. Akaone mema. Akatawale sasa. Yes. Na hii mafuta my Father. Amen. Ikandumu ikiwa ikandumu akiwa na unyevunyevu. Amen. Wa hii mafuta siku sote. Yes. Akiongea neno lolote. Oh yes. Litokane na wewe. Hallelujah. Akitabili. Yes. Itokane na wewe. Ukimwonyesha maono. Itokane na wewe. Akiwekelea watu mikono. Amen. Itokane na wewe. Baba. Oh yes. Ni wako kutoka leo. Amen. Naye Baba mpiganie na utukufu onekane. In Jesus mighty name. Amen. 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 Musakiorera kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩirie wĩ kĩhinga-inĩ oneyo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa regire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneyo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we mũnene wa ita njĩra iria geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩndereire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ wonanagia
waraga kurathima nĩ rathimaga wendo gĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku niwe mũnene wa ita njĩra irageraga nĩ nyingĩ wendo gĩgĩtarĩrĩka ndwari nene ma yaremire mathibitarĩ ndahoneire kĩgongona-inĩ onayo yarĩ njĩra yaku ciĩha iria ndũire njohetwo ngaga thayũ ngaga mwĩhoko ndahoneirwo kĩgongona-inĩ onayo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku niwe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtũ ndatũraga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩhanga maitho kiuga ngethambe Siloamu onayo yarĩ njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta kĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani onayo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka tuge Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka na maitho makwa nĩkoguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩhonanagia kuohora nĩwohoraga Amen. Amen. Tunapomvalisha haya mavazi ni kumaanisha ya kwamba tumemwingiza katika hii ofisi ya overseer, na kama hii mshipi vile ambavyo amevalishwa sio mshipi tu, sasa tumempatia mamlaka. Amen. Unajua hata wakati ule mtu anaaga anaweza akazikwa na mavazi yale mengine, lakini hii ya authority hatuwezi tukafanya nini? Tukazika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamvisa sasa hata hii nguo ya juu, tumpatie mamlaka yote ili akaweze kutawala katika hii ofisi ya overseer, na Mungu atambariki. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama vile mtumishi wako amevalishwa haya mavazi, twaomba wema wako na utukufu wako ukazidi kuwa pamoja naye. Bwana, ukamwezeshe na ukamsindanie katika huduma yoyote atakuwa akihudumu katika hili dhehebu na hata katika nchi yetu. Wakati ule anapiga magoti na kuombea hata taifa letu, Baba unamsikiza na unamtimizia, maana wewe ni Mungu. Sababu tumemkabidhi mamlaka yako na mamlaka kama kanisa, Baba, kuanzia siku ya leo andamana pamoja naye, mbariki na umshindanie katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Tuombeni. Naomba wale tu wameketi wasimame. Please, tunakuomba. Hii ni ibada huwa ya ajabu sana. Haleluya. Ndio unaona hata sisi hatuwezi kuketi. Maybe hata umeketi, umetoka hapa karibu. I think hii wiki yote ni hata kulala imekuwa shida. So ningeomba tu tusimame, unless hata ukisimama mahali uliko najua Mungu atatenda mema. Utapona hiyo miguu in Jesus name. Hallelujah. Nina imani Mungu atakutenda mema. Nataka niombe. Father, umpokee siku ya leo, ukambariki na kumtenda mema, ukampe all weapons zote za hiyo ofisi, na kutoka leo my Father ni wako. Umbariki, umtende mema, umshindanie Jehova kwa heshima ile ulimpa, ukasindi kuongezea. Mungu wangu kamwinue Jehova. Angalia vile Baba amekufanyia kazi, naye Baba simama naye na mtende mema Jehova. Baba, all weapons zile Baba huwa sinapeanwa kutoka mbinguni, apokee kutoka leo. Mikono yake Baba ikapokee, akashinde kama Daudi, akashinde kama Suleimani, na ushindi onekane Jehova. Mikono yake Baba naiweka baraka, miguu naiweka baraka, na Baba Jehova ukamtende mema Jehova. Uso wake Baba ukaweka utukufu wake, na Jehova tukufu na kuinuliwa in Jesus mighty name. Instruments of the appointment or regional overseer. Hi, Bishop Stephen Toribi, the presiding bishop and the general overseer of Jesus Christ Worker Center, by the authority vested in me under the Constitution of Jesus Christ Workers Center, and pursued to Executive Committee Resolution number JEC Workers, that is JEC EC 18/2024, dated 18th August 2024, do hereby appoint Lucy Nungari Mungai to the office of Regional Overseer, Rift Valley Region, having prayerfully considered your divine calling, faithful service, exemplary Christian charity, spiritual maturity, integrity, proven leadership, and the commitment to the vision and the mission of Jesus Christ Worker Center, and being fully satisfied that you are qualifying for this sacred office. I do hereby confer upon you the office of Regional Overseer, Rift Valley Region. By virtue of this opportunity, you are entrusted with the spiritual oversight, pastoral leadership, administrative supervision, and the strategic direction of all churches, pastors, ministers, ministry, department, and church activities within the Rift Valley region. You shall faithfully discharge the responsibilities of the office in accordance with the Holy Spirit, the Holy Scriptures, the Constitution of Jesus Christ Worker Center, the doctrines, policies, rules, and the regulations of the church, and all lawful direction is issued by the presenting bishop and the executive committee. You shall uphold the unity, doctrines, discipline, vision,
animation of Jesus Christ Workers Center, and they faithfully serve God's people with integrity, humility, wisdom, diligence, and accountability. This instrument of appointment constitutes the office authority of the church, appointing you to office regional overseer, Rift Valley region, shall take effect. It shall take effect upon your public installation, and shall remain in office unless lawfully revoked or otherwise determined in accordance with the Constitution of the Jesus Christ Workers Center, given under my hand at the office seal of Jesus Christ Workers Center, this 18th day of 8th, not 18th, 8th day of August 2026. Issued by Bishop Stephen Toribi, presenting office, representing Bishop and the General Overseer, Jesus Christ Workers Center. Amen. Abikoma kuwe Ngai nimangengaya muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhoke ngũmũi Ngai ndaku na ndũndĩhagiona ngĩireria ũgũtũkia hananena we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũkaga wĩitho wakwa mũrũ Ngai nowe ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kano nyonenie ũnjĩkaga maũndũ mega tondũ nĩũnyendete ingĩkwĩhio ũkanjohera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩria gũgũtũkia hananena wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wakwa mũrũmu nawe niĩ njũthĩrĩirie ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru
Sasa ni wakati wa bishop aweze kumkabidhi ofasia, sababu ameapa na amesign instrument of appointment. Amen. Na kutende mema. Sasa nataka kupeana kila kitu na ili ofisi ya itawale na Mungu amtende mema. Amen. Piga makofi. Amen. Nasi sasa kama kanisa lazima tumpatie cheti cha kumkubalisha katika huduma ile ambaye atakuwa kihudumu. Tutampatia hii cheti ya kuonyesha ya kwamba anaweza akapeana meza ya Bwana. Namba 2, anaweza ako na uhuru wa kudedicate ama kupokea watoto katika nyumba ya Mungu. Hata wakati ule mtu anaaga, ako na ruhusa ya kuzika, na tumekumkubalia kama kanisa hata kubatiza. Kwa hivyo akiambia mtu abatizane akiwa ameona anastahili, amepewa hiyo mamlaka, na hata kuteua pastors. Kwa hivyo hii cheti tutamkabidhi. Amen. Sikie hii. Naona hii kitu kingine. Amen. Naye sasa lazima tumkabidhi officially certificate ya kuordainiwa katika ofisi ya Regional Overseer. Amen. Na sababu sasa anaingia katika vita, lazima tumkabidhi ama upanga ili aingie sasa katika uwanja wa vita. Sisi hatupeani ile fimbo, huwa tunapeana Biblia.
Pingi wala kupinga maneno ya fimbo, lakini kila mmoja ana imani yake. Hii ndiyo ina nguvu kuliko vitu vyote. Hallelujah. Kwa hivyo nakupatia hii ikiwa ni silaha. Hakuna mamlaka yoyote itakayeshinda. Hii silaha nimekupa siku ya leo, na umepewa na kanisa yote ndio tuongoze. Na nina imani kutoka leo Baba atakupa uwezo na mamlaka ya kila jambo. Amen. Okay, in the name of Jesus. Amen. Uhotani uyo ni vitu. Hallelujah. Amen. Uhotani uyo ni vitu. Uhotani uyo ni vitu. Uhotani uyo ni vitu. Uhotani uyo ni vitu. Naye lawyer, mawakili. Na kwa maana kanisa letu stand. Amen. Hii ni sheria, katiba ya kanisa. Inaitwa Jack Workers Center. The Constitution and Rules of Jesus Christ Workers Center. Hii ndio iko kule sheria. Hii ndio iliweza kupitishwa. Kwa hivyo naye nakupatia siku ya leo ndio uweze kungain sheria ile unastahili kufanya katika nyumba kanisa huko nje. Kwa maana mara nyingi unakuta kwamba watu wanaenda wanabadilika. Hii mahali popote tunaweza kusimama ndio wakili atasimama naye. Hii ndio inafanya, kwa maana hii ni kama application au zile mnaita siku ya leo CV. Hii inaeleza serikali inajua ya kwamba kanisa Reject Workers Center inatumia hizi sheria. Kwa hivyo imekuwa sign na wale wanamesimamia sheria. Kwa hivyo mahali popote utaenda, hata kama ni kustakiwa au kama ni nini, kuna watu wakipeana membi vitu kanisani wanarudi tena kuchukua. Hii ndiyo itakusimamia. Chochote kimepeanwa kanisani, hakuna mtu aliye na uwezo wa kuchukua tena. Tuko pamoja? Hii ndiyo imekusimamia, naye nimekupatia kutoka leo ifungai katika sheria za Mungu. Amen. Amen. Uhotani uyu ni witu. Uhotani uyu ni witu. Tuhote twa maita maingi. Uhotani uyu ni witu. Uhotani uyu ni witu. Uhotani uyu ni witu. Tuhote twa maita maingi. Uhotani uyu ni witu. Nituhatikagwo muno kurudwo niturudagwo uhotani uyu ni witu. Uhotani uyu ni witu. Uhotani uyu ni witu. Uhotani uyu ni witu. Kulingana na tumefanya sai, installation imekamilika.
na certificate tunakupatia ya kwamba sheria imefuatwa kulingana na katibu kuu ya kanisa na kulingana na sheria ya Kenya. Kwa hivyo sasa certificate ndio hii. Amen. Arutwo muririe mwathani igwe twatigira andu ito na indo. Haleluya. Sometimes utauliza ni kwa nini maneno inaingizwa mpaka wakili. Serikali maneno imebadilika, sio vile ilikuwa. Tuko pamoja? Si mnasikia maneno ya makanisa regulation na nini, what have you. Ni vyema sana ujue ya kwamba sheria imebadilika na mambo imebadilika. Sio vile mtu alikuwa anaenda anatoka hapa unaenda ukishikwa shinda iko. Tuko pamoja? So kila kitu imebadilika. Huwa tunarudisha returns kwa serikali kila mwaka. Na kama ni sida meetings, huwa tunakutana monthly na ile ya mwaka get together. Hizo vitu vyote huwa tunajumulisha. Serikali lazima iwe najua chochote kile kinaendelea. Sababu kuna ukora mwingi sana hapa na pale. Mnasikia kule watu wanaua watu, kule kwingine watu wanapotea. Sasa ni kufanya kazi pamoja na serikali. Tuko pamoja? So msiulize ni kwa nini tumeanguka, hapana. Ukisoma Biblia utaelewa lazima tufanye kazi pamoja na serikali. Haleluya. Ukipata shinda ndio unaweza kujua serikali. Saa hii unaweza kukataa kuangalia kukataa kujua serikali ndio imekushikilia. Ukipokonywa shamba mnaendanga wa pasta. Mkipokonywa mashamba kule nyumbani mnaendanga wa pasta. Si ni kwa serikali. Ukigongwa ngumi unaendanga wa pasta. Si ni kwa serikali. Tupatieni serikali yetu heshima. Haleluya. Amen. Na Bwana kubariki sana. Nadhani kule tuko. Amen. Amen. Na kabla kiti haijafika, ningependa usimame hapa juu kidogo ndio uwe mrefu. Sijui ni kwa nini Jeke Waka Center watu wengi sana ni wafupi. Aliyeketi, hebu simama kidogo tu taketi tu. Tunaweza kusema kwa maana umeishi ukitoa sadaka siku nyingi, tunaweza kusema hata tunaweza kupatia hiyo kiti uende naye nyumbani ukitufanyia mazuri. Si unikubali nikuje upande wa kulia. Nisimuannounce nikiwa upande wa ushoto. Siku ya leo na siku ya leo natangaza Lucy Nungali Mongai kulingana na sheria nimepewa na Mungu na ile sheria nimepewa na katiba ya Kenya. Nina announce kutoka leo Lucy Nungali Mongai ndio amepokea hiyo kiti ya overseer. Jina lake limebadilika, anaitwa nani? Sia. Hebu sema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega wega muno, ni wega Ngai, wega muno, ni wega Ngai, ni kumuthima, ni wega Ngai, ni kumumaria, ni wega Ngai, wega muno, ni wega Ngai, wega muno, ni Amen, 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 amen. Sasa tunataka kubarikisha hii kiti. Kile naomba ni hivi. Hata wale wanaosha, usijaribu kuketi hapa uone kama utatoshea. Hata wale kujanga kesha unaomba kifunguo, usije kuja kuketi wala kukuja kupiga magoti, uwekelee mikono. Wacheni tupatiane hii heshima. Tuogope Mungu na tupatie mtumishi wa Mungu heshima. Maandiko inasema ya kwamba nyumba ya Mungu, moyo wa Mungu, the heart of God, inakaa ndani ya nyumba ya Mungu. So wakati ule tumetoka tumeenda, wewe mwanadamu umeondoka, Roho Mtakatifu umeenda naye, but the heart of God imebaki katika nyumba. Mungu anabaki hapa. Tuko pamoja? So tunaomba. Kuna mafuta ingine watu wanaendanga huko kama ingine naletoanga huku. Unakuta singine, unajua watu wakipewa waangalie mafuta watu wanapewa singine. Unakuta simechorwa tumaua, watu wengine wale uja naye pale Westi na waambianga waangalie. Tunaangalia hiyo tumaua au hiyo kandisign mchoro. Unaangalia, ukiangalia vizuri unaona ni nyoka. Na unaambiwa ukunywe. Hello. Especially wa mama, wa dada sana. Wa ndugu, najua wengi mmekunywa mafuta nyingi sana. Mmekunywa mpaka paraffin. Mtu anaenda napewa mafuta huko, kwa maana anataka ukubandilisha, unakunywa mafuta my friend, na wewe kwa chakula kwa githeri. Ndi vizuri ukienda mahali popote unaombea hiyo chakula. Na tusiwe watu wa ukula kila mahali. Si unajua ndamu nao kila kiliwangusha ni tumbo. Dhambi ya kwanza iliingia sababu ya tumbo, chakula bwana. Jidileta dhambi. Hakuna kitu kingine walifanya. So na wao siwa mtu wa kukula kila mahali, si ndio? Nataka tubarikishe. Father. Amen. Tumebarikisha hii kiti in the name of Jesus. Oh yes. We takase in the name of Jesus of Nazareth. Amen. Naye kutoka leo my Father. Oh yes. Ikatumike kwa overseer. Yes. Kwa overseer pekee Bwana. Amen. Apokee kwa neema. Yes. Ujaze Roho Mtakatifu. Hallelujah. Baba, wakati unameketi katika hii kiti, Amen. Unamnenea. Yes. Baba anaona ndoto. Yes. Anaona maono. Amen. Hii kiti Jehova. Yes. Iwe ni yako my Father. Hallelujah. Ili Jehova malaika wako. Jesus. Angalia hii kiti my Father. Amen. Hallelujah. Nataka Baba umwambie. Akikalia hii kiti Jehova. Amen. Unamnenea. Hallelujah. Tunaibarikisha in Jesus name. Amen. Na makubwa yaonekane Jehova. Yes. Wakati ule Baba ana jambo linamsumbua. Amen. Katika kiti my Father. Yes. Anapata solution. Amen. Naomba neema na fadhili. Yes. Siwe ndani ya kiti Jehova. Amen. Uponyaji wa akili na mwili. Yes. Pamoja na kiroho. Hallelujah. Ikae ndani ya hii kiti. Amen. Neema na fadhili. Yes. Pono wa neema. Amen. Ikae ndani ya kiti. Hallelujah. Baba wa neema. Amen. Najua mbinguni uko na kiti chako cha ufalme. Yesu ako na kiti chake cha ufalme. Amen. Viongozi wa ulimwengu wana vitu vya ufalme. Yes. Nasi tumepeana hii kiti Jehova. Amen. Ikao ni ya overseer. Yes. Ili Baba akikalia. Yes. Vitu vyote vinamtii. Amen. In Jesus mighty name. Amen. Shikilia na malaika wako. Oh yes. Kuanzia leo malaika washuke. Amen. Washikilia hii kiti my Father. Hallelujah. Maneno yote itakayoongewa. Yes. Ndani ya nyumba. Yes. Baba malaika atakayeketi ndani ya kiti. Amen.
Diana, tafuta solution. Hallelujah. Jehova mtakatifu Israeli. Yes. Hii sio kiti ya kuhukumu, lakini ni ya neema. Amen. Akiketi Jehova. Yes. Hata kama kuna mtu baba amempiga. Amen. Akiketi tu Jehova. Yes. Unamhurumia. Hallelujah. Hata kama Bwana amefanya lolote. Yes. Akiketi kiti Jehova. Amen. Ni kiti cha neema. Yes. Unamhurumia. Amen. Baba wa neema. Yes. Hata wakati ule baba kasi yako imekuwa nzito. Yes. Akiketi kwa ikiti. Amen. Anapata kupumzika. Hallelujah. Ewe Jehova mtakatifu Israeli. Yes. Baba, kuanzia sasa uitumie Baba. Amen. Na aitumie. Yes. Na Jehova tukuso na kuinuliwa. Amen. In the name of the Father, Amen. Son and the Holy Spirit. Amen. Twaiteua sasa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nigoka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho indonyeire hingo ciaku na gĩkeno niĩ nĩondoreire ibata rĩakwa Ngai mathĩna makwoka maromoria nĩũnjĩkĩte wega nĩ mũkenu ngumo no ciagũcokerera Amen. Amen. Sasa sababu Vasia sasa si mteule tena, sasa ameteuliwa na officially sasa amechukua office na amekalia kiti katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah. Sasa tunataka kwanza kupokea meza ya Bwana ili tuweze kutamatisha ibada yetu. Amen. Sasa tutaibarikisha akiwa tu amekaa hapo. Amen. Iletwe. Israeli manyitetwa memegwate ayama manyitete mameraga tuinera nyamairira mwainagira ngai wanyu henera marabare mutukenie kae mutoe kae mutoe ngai witu mutimema kae mutoe uratanya ngai witu nyemasha ngai witu nengongona lilimbua twata jakomoinera twekaba Nao o makiriaga ri. Thank you. Nao o makiriaga ri. Jesu akioya mugate akirathima. O makiriaga Jesu akioya mugate akirathima. O makiriaga Jesu akioya mugate akiurathima. Ngai nĩ ndagucokeria ngatho na ndagutia nĩ tondu wa mugate ũyũ. Ndawamũra nĩgetha ũtuĩke mwĩrĩ waku Kristo, nĩgetha tũkĩũrĩa mũndũ wa na thĩinĩ agĩe na hinya, nayo ngwatanĩro ũmĩkĩre hinya nĩ tondu wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nake wamũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akiwenyuranga
akione arutwo akuga kai murie uyu niguo mwiri wakwa agicoka akioya gikombe agicokeria Ngai ngatho. Baba, we uishie milele. Ninachukua nafasi ya kubadikisha hii divai ikawa ni damu yako Yesu. Amen. Kama vile maandiko inasema tuwe tunafanya hivyo kwa ajili ya kukumbuka. Amen. Baba, naibarikisha mbele yako. Amen. Uitakase tuipokee. Amen. Ikasaidie roho zetu. Amen. Na ili mioyo yetu ikaweze kupata nguvu. Amen. Tukapata weza na utakazo tukatakazike Bwana. Amen. Utuoshe na ndani yako. Amen. Ututakaze. Amen. Bwana mabwana. Na ulisema kila wakati, yes, wakati na Baba tunakukumbuka. Amen. Tunywe na tule. Amen. Naye Baba tukumbuke mateso uliyopitia. Naye Baba ukatukuzwa na kuinuliwa. Nimebariki hii divai. In the name of the Father, Amen, the name of the Son, Amen, and the Holy Spirit. Amen. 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 Kwenaloe wawakeme ya Imanueli mwene naoe yama iketiarua madhira gage kofio Yesu duire kumaya wena wake igatira danwa wako nare Yesu kwa nare Yesu Kuma
akĩgera ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũrutĩtwo nĩ tondũ wanyu. Kanĩro kĩrĩa ĩrĩa ĩitĩirwo andũ aingĩ nĩgetha moherwo mehia. Tũnyuei. Mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia, oire sofa na maguta, akĩgwa magũrũ-inĩ make, agĩgũthaitha akiugaga, woi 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 Mwathani ndagũthaitha engatigwo matata maithori makwa magũitekera ũtigwe. Ningependa elders wote ama wadada hao wako na vitambaa, tuje nasi tupokee. Maguta marĩ magora akĩaga kũnagora wamo, njuĩrĩ yake yarĩ thaka akĩaga kuona ũthaka wayo. Oi Mwathani, Mwathani ndagũthaitha ũnjiguĩre.
Tunaanza na mkate. Baba, sababu ulitupea mkate kama mwili wako, tunautaua tukiupokea ili mtu wetu wa ndani apate kuwa na nguvu. Tunaupokea katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Tule mkate. Ũndũ ũmwe agĩcoka akĩoya gĩkombe agĩkĩrathima akĩmanengera akĩmera nyuai, ĩno nĩ thakame yakwa ĩrĩa yaitĩrwo andũ aingĩ nĩgetha mohagĩrwo mehia. Tũnyuei. Mwathani, ndagũcokeria ngatho na ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ twamũkĩra mwĩrĩ waku na twamũkĩra thakame. Twahoya ũtũme mũndũ wa na thĩinĩ agĩe na hinya, na twahoya weherie ũmocu na wonje wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha rĩrĩa twagũthaitha ũgathaithĩka. Tũhe ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ ĩngĩtuĩka ya gũtũũra na ĩngĩtuĩka ya kuonekana. Gĩtũrathime rĩu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo arĩwe mwathani witũ. Amen. Amen. Utakusanya hizo vikombe. Bwana awabariki. Bwana awatendee mema. Amen. Ngucokia rĩu mũcemanio kũrĩ ũguo gũtũtongoragia haitũ nĩ twakinyia igongona ritũ hau. Tũrekere okorwo nĩ twaikara nĩ mathaa ũrĩa magĩtũtwara. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ahunjia nĩ njũĩ matikwĩgwetete. Amen. Matikwĩgwetete, matikũgeithanĩtie. Koguo twakiona kahinda nĩ mekwĩgweta. Makanitha maitũ tondũ tũtina kĩheo atĩ na makanitha wĩiganĩre tondũ ithuothe twĩkĩ Jesus Christ workers. Amen. God bless. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu nifungie mkono hivi. Ni wega kũrĩ Ngai. Thank you muno. Rĩu nĩ ngũigua ndĩna hinya ngĩtana overseer. Tene ndetanaga appointee overseer, but today or this time overseer Rusi. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ twathiĩ nginya tweka induction nĩ tondũ nĩ ikarĩrio nginya gĩtĩ. Oguo maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte mũno. Ndikwenda kũmũiga na ndikwenda kũmũikaria. Na nĩgetha tũthiĩ wega rĩ, na nĩgetha no andũ erĩ ngwenda maria nĩgetha ngwenda tũrĩkie na ihenya tondũ tũrĩ athondekere kĩndũ kĩngĩrĩo ihenya ihenya. He mũirĩtu ũgwĩtwo Miracle. Niwe ngwenda akorwo na kaũndũ arabangĩte ga welcome overseer. Miracle. Tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Praise God again. My name is Janet, and what I would like to tell you is that may God give you grace to lead us with love and humility. May He give you grace. May He give you wisdom. May He use you greatly. The battle, what I'm going to tell you is that the battle is recognized, the assignment is confirmed, and a new chapter is beginning. Amen. God bless you so much. Tuthiĩte tũrĩkĩrĩirie wega. Nĩgetha thiĩ ndĩkie nĩ ndekorwo ndehoyo na ihenya mũno. Hena mũraitha witũ gũtũmĩtwo. Nĩgetha arĩkia ũguo negere mama askofu arie ndagĩka ĩmwe nĩgetha ngwĩre kau kangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Gĩtĩa mwena wa kĩgongona tũgeretio nĩ Your Grace Bishop, our newest overseer. Ngũĩ dada Lucy kuma rĩrĩa ndarĩ mũndũ mũnini, no rĩu
we our overseer hamwe na kanitha mwathani agocwo tugeithanie yoguo ningaigua kunyiha muno na nyenyekea sana mbele ya madhabahu, na hata kwa sababu nimepewa fursa hii niongee. Mimi ni jirani hapa, na hata kama huwa sikuji hii kanisa, wakati siendi pahali mi ushiriki, nasimamanga huko nasikiza neno, na neno ambalo linahubiriwa hapa kwa hakika hapa Mungu. Nimefurahishwa sana na ibada ya leo, na hata kama tumekawia, mi hata sijaona kama nimekawia, kwa sababu Bishop umetuhubiria vyema. Umetuambia mambo kuhusu Daudi, na mambo ya Daudi ukatuambia Daudi alikuwa amechaguliwa akuwe mfalme. Tena ukatuhubiria ukatuambia mambo ya Mungu na kanisa hauwezi tenganisha na mambo ya serikali na utawala, kwa sababu kila utawala hutoka kwa Mungu. Ukweli uongo? Na kwa hivyo mimi kama rafiki wa hii kanisa na jirani wa hapa tu, kuna mama rafiki yangu tunafanya biashara na yeye huko, akaniarika akaniambia uje ushiriki katika baraka ya pasta wetu akiwa overseer, na mimi nikasema nitakuja nibarikiwe pamoja na nyinyi. Kisha sisi utafuta kiti cha woman representative pamoja na dada yetu mwanadada ambaye amezaliwa hapa kwetu Kinangop, etago Esther Wajiko wa Muhoho. Si kawaida yangu kuongea siasa kanisani, lakini kusema amesimama mara mbili akianguka si makosa. Kwa hivyo hii ya tatu, na katika utimilifu wa Mungu Baba, Roho na Mwana, huyo dada yetu akija umpatie hiyo kiti, na yeye ni mtu mwadilifu na ni mtu mwaminifu kama vile Bishop umetuhubiria. Na kwa hivyo alinituma na maua ya overseer Lucy, akaniambia pia angetaka kuwa baraka. Mungu wa juu mbinguni awabariki sana. Thank you very much. Tumpigie makofi. Hii ni Ruhi Ruega. Thank you. Mama Askofu, hebu nena, alafu najua wafasi utanena neno moja. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzungu anajua kuongea. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Sumi ama Mrs. Murioki ambaye ni Bishop. Nashukuru siku ya leo ni siku ya baraka na ni siku kubwa. Pastor, hii beki naongea? Okay. Tuko digital. Bwana asifiwe. Leo ni siku kubwa kwa maisha yetu. Ule mtu anaweza kupendea mambo mazuri ni msasi tu. Siku hizi watu wengi wamekuwa watu wawivu vile tumehubiriwa. Napea heshima bishop wangu, ma reverends na mam na pastors wote na wageni wetu na washirika wa hapa na makanisa yetu yote. Bwana asifiwe. So nikiwa mama nashukuru Mungu kwa maana mtoto wangu ameongezewa cheo na ni baraka kubwa kwangu. Bwana asifiwe. Vile ingine tulikuwa hapa niliwaambia kwa familia na kwa watoto kuna ule mtoto mtiifu sana. Lakini kiulimwengu tunasemanga yule mtoto mtiifu huumia. Huyu hata umia. Hata umia. Hebu inua mkono umwambie abarikiwe. Ubarikiwe na uishi miaka mingi na utumikia hao watu wa Mungu. Nikitia nguvu neno la Bishop, dakika moja pastor nilikuomba. Nilikuwa najiuliza hivi, ni Wakristo wangapi wanaweza memorize Bible verses 5 peke yake? 5 tu kwa Biblia. Wainue mikono. 5. Na ukiinua ni kuita ukose kumemorize. Pastors, mnaona? Tumehubiriwa wapi leo? Si wengi watakumbuka. Msiseme juu kuna wale hata hawana shughuli. Bwana asifiwe. So kwa makanisa kesho tutaenda tuhubiriwe, tufunge mlango. Mwenye hata kumbuka tulihubiriwa wapi akae hapo mpaka akumbuke. Bwana asifiwe. Tujifunze kujua Biblia na kupenda Mungu vile tuliambiwa na Reverend. Uvivu ndio imetuua.
Waislamu, ita mtoto Muislamu hapa saa hii, atasema Korani kutoka page 1 mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Lakini Wakristo wengi, hata mimi sijaisoma Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation. Hiyo ni challenge. So ikuwe hiyo campaign, juu hatuna campaign nyingine. Bwana asifiwe. Mbarikiwe. Haleluya, tumpigie makofi nzuri kwa sababu ya maneno hayo nzuri ya kushauriwa. Nejo ithuĩ tũrĩ anene, nejo no mũngirĩre ingĩhĩtia, na nejo no mũndekere mũno, na nejo na harĩa thiĩte hĩtĩtie ũguo nĩ ũkũndekera. No he twana na tũngiĩte kũngia, tũu nejo ingĩtũmwo ũmũthĩ na tuma na presentation ya ndagĩka ĩno, no mangue ta ndekire ũru mũno, na no mũthenya wao no ũthũke. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria? No mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno ciana icio ndĩcihe, ciana icio cia Sunday school. Praising the light of God, we are praising, oh, we are praising, oh, we are praising the light of God, we are jumping in the light of God, we are jumping the light of God, we are jumping, oh, we are jumping, oh, we are jumping the light of God, we are clapping in the light of God, we are clapping the light of God, we are clapping, oh, we are clapping, oh, we are clapping the light of God. In front of you is Jack Walker Sunday School, ready to present a poem entitled Thank you. Like Moses, Samuel, and others before, you answer God, call and seek Him more. Your labor in Christ is not in vain, for God rewards those who faithfully remain. We thank you, God, for your love and care, for every lesson, every prayer. May God bless you and make you strong to serve His people your whole life long. Today we honor you with grateful hearts for the special work God has sent apart. May His favor, grace, peace increase and your ministry never decrease. Congratulations and God bless you. We love you, we honor you, and we thank God for you. Praise God. Praise God again. My name is Anno Elimu Adahava. Nataka kuombesha. Fungeni macho tuombe. Mwathani ndoka mbere yaku Ngai gukwira ni twihĩtie Ngai. Tuohere Ngai. Arĩa angĩ matarĩ me thibitarĩ Ngai. Ũmahonie Ngai. Wekagwo ngatho nĩ cigũgũcokerera Ngai. Ndahoera arĩa me gũkũ Ngai. Angĩ matanoka Ngai. Mateithie Ngai. Ana pastor othe Ngai, ana ciana atumia anake airĩtu, ana ciana nini Ngai. Andũ aku othe Ngai ũmateithie, wekagwo ngatho nĩ cigũgũcokerera. Arĩa me njera ũmohere Ngai, no marute njera Ngai.
wekagwo ngatho nĩ cigũgũcokerera Ngai. Teithia aciari othe Ngai, ũmateithie. Wekagwo ngatho nĩ cigũgũcokerera Ngai. Magĩe na hinya Ngai, wekagwo ngatho nĩ cigũgũcokerera. Rĩu ndahoera andũ othe Ngai, ũmeke wega Ngai, ndakũhoera ndagũcokeria ngatho. Thank you. Guothe na Ngai tarorathima ciana icio twahoerwo na nĩ njũĩ ihoya rĩu nĩ rĩkinyu kwĩ Ngai. Tuthiĩte oro ũguo, tuthiĩte tũrĩkĩrĩirie. Tiga ithuĩ acirika, nĩ kũrĩ andũ mahetwo kandi ta ageni magetwo igongona-inĩ rĩrĩ. Nĩ twarĩ na ageni marakorwo makĩenda gũtũteithia bũrũri-inĩ, itĩ cia MCA, nĩ kũrĩ marenda MP, nĩ kũrĩ marenda governor, nĩ kũrĩ mahetwo kandi icio. Nĩ kũrĩ ũkinyĩte hihi ihinda rĩrĩ, kũrĩ ũkinyĩte thĩinĩ kana gatagatĩ-inĩ ka andũ acio mahetwo kandi kuma obici icio nene? Ngwĩciria matikinyĩte. Nĩ harĩ karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Niĩ ndarũgama haha ta mũrata wa overseer. She is my very good friend. No mũthĩ ndĩrenda ciugo igĩrĩ tu, o iria njĩraga. Rĩrĩa twoera kuma rĩrĩa twamenyanire njĩraga ciugo igĩrĩ tu. New level, new devil. Ũguo nĩguo ndirikanagia hĩndĩ ciothe, na niĩ nĩ ngũmũririkania tondũ nĩ mũrata wakwa mũno. Kuma rĩrĩa twamenyanire nake 2017-2018 nĩ acenjetie mũtũrĩre wakwa. Andũ arĩa aingĩ manjũĩ gũkũ Jack Workers, nĩ acenjetie mũtũrĩre wakwa na njĩra nene mũno. In fact mũmenye nĩ mũrata. Anjĩtaga ndĩ kanitha, akanjĩra ngari nĩ yarega kũruruma, njoke ndĩmũtware kanitha, ngatiga kũrĩa ngũthiĩte ngoka kũmũtwara. Mũreira, ũguo nĩguo njĩkaga tondũ nĩ mũrata wakwa wakuĩ mũno. Ndigwĩciria na mũrata ũngĩ wĩ hakuĩ ta niĩ. Nĩ harĩ ndũĩ ndahota kuga nĩ mũrata na no korwo nĩ agĩire ũngĩ. Nĩ harĩ no ũngĩ. Nĩ mũrata wakwa na nĩ ndĩmwendete. Njĩtagwo Karo. Bwana asifiwe Frederick. Mwathani agocwo. Thengio nĩ kũndindĩka na gũtũtindĩka na gũtũkinyia hau. Niĩ ndinarũgama tondũ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ. Niĩ ndirĩ gĩtĩ ndĩrarũgama na ndingĩhota kũrũgama gĩtĩ. Ndingĩenda kũrũgama ona kĩmwe. Gwĩciria kĩrĩa ingĩkarũgama hĩndĩ ĩyo yakinya no ngaheirwo gĩa pastor. No ti gĩoteti ndingĩithĩria, no nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mũrata wa pastor mũno nĩkĩo ndarũgama. Aretha gĩtĩ kĩa MP. Etagwo wakiri wa Iregi Kiarie. Akoragwo kũrĩa Naivasha. Gwĩciria wakiri Mwai no amũmenye mũno. Marutaga wĩra nake. Nĩ arenda gĩtĩ kĩa MP Naivasha. Andũ a MP, andũ a Kinũngi, mũcio nĩ mwana wanyu. He is my small brother na nĩkĩo tũrũgamaga nake na nĩ mũrata witũ na pastor. Na nĩ ekũndũmĩte na bahasha ĩno na rĩu ndingĩacoka nayo. Na ndingĩarũgama njuge nĩ yakwa tondũ ti yakwa. Niwe ũnengerire na njĩra nginyie na ndehere pastor. Na tondũ nĩ ngũmũtũmĩire link, nĩ njũĩ nĩ arerorera. Ingĩaga kuga ũguo nĩ ingĩahĩtia mũno. Pastor, bahasha ĩno nĩ yaku kuma kwĩ wa Iregi Kiarie overseer. Thengio nĩ kũndirikania. Ũmĩamũkĩre ũguo kuma kwĩ wa Iregi wakiri. Wakiri Mwai nĩ ũgũkinyia riboti ĩyo atĩ nĩ ndamĩkinyia. Thengio mũno. Thank you very much Carlo. Gwĩciria Frederick no ũrakĩona andũ arĩa tindĩkaga. James athire. James nĩ ũrakĩona Frederick. James aranjĩrire nĩ kwenda kuona Frederick mũno. Wĩna ngumo na nĩ ũtũtwarĩte wega. Nĩ harĩ ũngĩ ũgũtũmĩtwo. Ĩni. No korwo ndũrakĩrũgama no nĩ ũgũtũmĩtwo.
Good. Nigetha riu thiendekiriirie ri ngwenda kuhe mam haha Bwana Yesu asifiwe. Nifungie mkono kama unaniona. Majina ni Fred Ruse. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na hudumu ni Muru. Ofasia ni rafiki yangu ya miaka mingi. Anajua mahali ninahudumu. Na hata wakati alikuwa ameteuliwa wakati mwingine nilikuwa msimamizi wake tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa kanisa ya Christ Workers mimi sio mgeni, mmoja wenu. Bwana yetu abariki. Kuna jambo moja ningetaka kusema. Ni vizuri kukumbuka mafuta sio maji. Mafuta ni mazuri sana ukitumia vizuri. Kwa hivyo nataka kuwahizi watu wa kanisa mtumie hii mafuta mazuri. Ukitaka kujua mafuta ni ya maana sana. Mahali mafuta imemwagika hakaukangi. Lakini maji ikimwagika lazima itakauka na itatoka vumbi. Kwa hivyo nataka kuwahimiza nyinyi nyote, hii mafuta sio maji. Ni mafuta ya kufungua, kubariki na mtainuliwa mkizidi kuitii, na Mungu awabariki sana. Thank you. Ni tondu ciugo njega. Ndĩrenda tuthiĩte. Overseer. The new overseer in Rift Valley region. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Rĩu tũigue ciugo ciake nguhĩ nĩgetha akĩrĩkia kwaria ukorwo kĩharĩria na kĩheo kĩrĩa ũrehete. Nĩ ngũmwĩra ũrĩa tũgũthiĩ tũke ihenya tũrĩkĩtie nĩgetha tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana wabariki. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũnyenda. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũrũgama mwanya-inĩ ona nĩgetha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgĩe na riri ũũ. Bwana Yesu asifiwe. Thengio nĩ tondũ warĩothe manyitĩrĩire na mahoya nangĩ makerutĩra indo ciao nĩgetha igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩgacĩrĩke. Ngai aromũrathima. Ngai aromwĩka maũndũ mega. Nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku na nĩwe ũrĩhanaga. Ngai nĩ ekũmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Thengio nĩ tondũ nĩwakuona arata aitũ, arata akwa mũno. Ndĩna mwarimũ wakwa harĩa ũrĩa wathomithirie Bible School akĩnyonereria ũhoro wa ũtongoria ũyũ. Ngai akũrathime Reverend Karemi oimĩte Narok. Ngai arokũrathima mwena mamu witũ hau nĩ tondũ wa gwĩ sacrifice kuma kũrĩa mumire nĩgetha mũke igongona rĩrĩ. Nĩ ndĩmwendete Reverend. Ngai amũrathime. Wathani arogocwo. Nĩ ndĩna mũrata wakwa Pastor Esther kuma kũrĩa Naivasha. Ngai akũrathime ona nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwaku. Bwana Yesu asifiwe. Ageni arĩa othe matũtũcereire ona arata akwa akuma nginya itũra rĩakwa kona na kona. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Ndirĩ na ciugo nyingĩ no nĩ njũĩ Ngai wa igũrũ nĩonete gĩkeno kĩrĩa gĩthiĩ thĩinĩ wakwa. Amwĩke wega Pastor Alice ona nĩ tondũ wa gũcukuma andũ acio nĩ wona maciaro. Ngai akũrathime. Amen. Hallelujah. Rĩu rĩrĩa ũgatua kwa address ukimwandĩkĩra kũringana na kanitha na ngathĩ ya thĩ. Rĩu wĩna kĩhoto no wandĩke Right Reverend Overseer Lucy kana Right Reverend Lucy. Rĩu wenda gwĩkĩra Overseer but it is Right Reverend, not Reverend now. Right? Wega, right? Yes. Rĩu ũguo nĩguo. No rĩu arĩa mũrĩgĩkora na kũrĩa bara-inĩ he rĩtwa ũrona rĩandĩkĩtwo harĩa na kũrĩa mũta-inĩ andũ a mũta mamũĩ ũguo. Rĩu acio ndũgakĩmorie. No ithuĩ acirika nĩ twacenjerio rĩtwa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu nĩtwagĩte kahinda rĩ. Ngwenda rĩu Overseer committee atungatĩri tũkwambĩra na atungatĩri na kĩheo kĩao
kiheo kia atungatĩri niho turoka riu. Okay, sorry, just before atungatĩri twina kiheo kia baba askofu no gutwambĩrĩria. Twina kiheo kia baba askofu rĩu twathie mwena-inĩ wa iheo rĩu ikara wiharĩirie ngũthie ngĩtanaga nigetha thank you bishop, thank you bishop, thank you bishop. Tuma hau twina atungatĩri kiheo kiao, kiheo gia atungatĩri treasurer, atungatĩri kama fahia aria turakorwo meeting-inĩ na uria ukatu nĩ kuruta atungatĩri ukani haha ini. Good. Tukiuma hau Okay. Hao wachungaji wakati wenu wa kupeana zawadi yenu. Okay. Ya nani? Thank you. God bless you so much. Hao ni wachungaji. Tawega fio wachungaji ndio wanaleta zawadi yao. Wachungaji ndio wanaleta zawadi. Thank you, God bless you so much. Tuharakishe. Thank you. Asante sana. Thank you. Zawadi. Kama uko na zawadi hapo jiandae sasa. Nataka tumalizie haraka. Na tukiendelea najua Frederick najua wewe umekuwa wetu sana kwa online, najua utasalimia watu. Uwezi ukasoma kakosa kusema jambo. Yes. Tujite fio, tujite muno. Thank you very much. God bless you so much. Tujite wega fio. Congratulations. Thank you. Thank you very much. Good. Tujite wega fio. Good. Thank you very much. Good. Niweyo. Mutule huhi. God bless you so much. Karibu sana familia. Hao ni familia ndio wanakuja sasa. Familia ndio hao wanaleta zawadi yao sasa. Familia ndio hiyo. Eni. Tujeta turekereirie, tujeta tutengerete. Wadadi there. Dadi ni watongoretie family. Mamu nake ni watongoretie.
Mwathani agocwo. Ino ni family ya Wagathungu yothe yuke haha na arata aria mandehete. Nikio ndoiga ndugame uguo moke marugame haha nigetha ona tukionwo turi oku. Eni. Kristo family ya Gathungu. Kristo ni moke ano acio family ya Gathungu neige acio neige na nejo ni matumanite family ya Gathungu neige muno na no maihore guku ni gutumana matumanite na mundu ria namba ya thimu ukirora haria ruthingo-ini twina namba 0728 310046 twina namba ruthingo-ini irio ngenda gutuma kiheo giaku na wewe na kio thimu-ini huthira namba iyo ruthingo-ini we na kindu thimu-ini family ya Gathungu igiukaga tuma namba ino ya ruthingo-ini 0728 310046 family ya Gathungu ni weyo riu nao family wenge ni moke ni wacio riu moyo wangu ukatae furaha. Ni moke family no nene oke mokite biu reke ngwitire ndamona Hey family ya the Kanyau extended family. Kanyau family niongoza hata Kanyau family nyumbani. Yesu mundu wake wetanitio nani njia ni mbali kwake akatoa. Yes, the Kanyau extended family. Thank you muno kanise na wagaria ni guka Ngai akorathime muno. God bless you so much. Waiga uria kuri no kinye guku Ngai arokorathima na wike wega. Hena family ingi the Kihara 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 magiukaga ndero Frederick ukorekie Frederick come the Kanyaus ukorekerie the Kanyaus nigetha Kihara inya wagicoka giaku niguo tukinyitie haha citheru Ebeneza niwe mutuhe inya amukira ngatho citu Praise the Lord. My Lord Bishop, thank you so much, man of God. Thank you. Bishop, Reverend Dogo, our mom, and the overseer. Mimi ndio Frederick. Pigia makofi Frederick. God is good and all the time, and that is nature. Majina yangu ni Kariuki Frederick, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya under my Reverend John Kariuki Mburu pale Ruiru, Mwathani arogocwo. I'm here with my, anasimama hapa kwanza kama mwananyao. Bwana atukuzwe. Mimi ndo kanyao, mimi ndo. Mkiona mko na kanyao wangapi hapa? Hapa bure mrefu mmoja. Sasa hawa wote ndo kanyaus. Tukiongozwa na our dad retired Dio George Wambugu Mutora, and our father. They are with my mom, my biological mom wako pale. Mka mom, say hi. Anaitwa Priscilla Wangoi Kanyau, mpigieni yeye makofi. And equally I come with my daughter Chantel Wangoi. Simama Wangoi, you are a young girl. This is the child of my youth, my bishop, my firstborn. Praise the Lord. Nimeokoka sana, Yesu ni mwema. This is not just my auntie. She is my friend. Praise the Lord. Wakati nilikuwa nataka kuoa, before nipeleke msichana wangu kwa mom, nilimuletea. Na akaweka nini? Akaweka nini? Na Mungu ni mwema. Na natamani sana kuzidi na hiyo upendo. Mimi nyinyi watu mmenishangaza sana. Sakamau detagwo muhujia ati Pastor Frederick, Pastor Geriko Guy kaigoko niko. Tonire dire muhujia, but I serve in the church, in the committee a project. Nikajipata ndani ya mapasta. Nikaanza kuitwa Pastor Frederick. Yoga Guy magutane moka. Ule Bishop. Na Mungu akisema, si labda utanimwagia. Waliniita hawa. Ni Mungu anayepeana. Ikifika wakati huo, Bwana atanipea, si ndio? Nimewapenda sana. Sana, nyinyi ni watu wa nguvu. Niliingizwa mahali sikujua mtu hata mmoja. Kumbe huyu ndo Karo. Alice yako wapi? Ndio huyu. Halalala. Nilikuwa tu Pastor Steve. Anaangalia picha. Kuna Sundra Irene. Huyu kwanza nataka kuona sana. Ako wapi Sundra huyo? Huyu ay. Pigeni huyu dada makofi. Ni wewe. Umenisumbua hivyo, Mungu akubariki sana. Huyu ndo amewekea pesa zenyu zote. Na hata shilingi moja na nyingine imefanya kazi ya Mungu. Hakuna hata moja. My Lord Bishop na Reverend na mama. Hakuna hata moja imeenda mahali pengine. Na nyinyi ni watu wa nguvu. Nairobi tunasemanga top shotter, eh? Fanya kidole hivi. Sema top shotter, top shotter, top shotter, top shotter. Top shotter. Hiyo ndio huko kwetu. Amefanya kazi mzuri. Niendelee na mambo ya committee, si ndio? Na watu wa committee ndio tumalize tu. What do you think? Okay, all committee members. Wapi nani? James. Kimori. Oka James. Oyo nakere bodo wapata. Gaya kora dhime James. Alice Yoka. Joyce. I remember the Pastor Steve. Wapi Joyce? Ile mambo yote mlikuwa mnakutana nayo huko chini. Tulifanya au tukikua hatujuani. Wacha nisalamie hiyo watu yangu. Alice wewe. Huyu ndo nilimpea nyororoka. Ukajororoka nayo. Mungu akubariki sana. Asante mom. Hai. Joyce. God bless you mom. Thank you so much. Karo, ni wewe. Mungu akubariki sana. Pastor Steve, God bless you. I didn't know these people. Oh, Irene, Mungu akubariki sana. James, ni wewe. Wapi mheshimiwa? God bless you James. Pastor Kamau, Mungu awabariki sana. Hawa watu wa Pastor Jenga, eh? Wapi Pastor Jenga? Ndio huyu Pastor Jenga. Kuja nikupe mkono ya Mungu. Pastor Jenga, Mungu awakubariki sana. Asante. Imagine hatukuwa tunajuana. Hatukafanya hii kazi. Si huyu ni Mungu. Si wajui. Tujuani. Tuliweka hapo tukasema tuchaguane. Kila mtu akajichagua. Sababu maana ni kazi ya Mungu. Tukasema tutaifanya. Na nyinyi jipigieni makofi. Jipigieni makofi, mnafanya kazi ya Mungu. Hakika wewe kati ya hawa watu I met families who become friends. And I met friends. These are my family. Overseer. Wakipotea ni wewe ndauliza.
akipotea ni wewe ndio uliza. Maana watu ni wa nguvu. Mungu wa mbingu awabariki sana. Nataka nipatie my leader team kidogo. Sandra aongee kidogo na tutoe zawadi yetu. Please. Thank you. Bwana asifiwe kanisa. My name is Irene Sundra. Mimi si mgeni kanisa. Kwani mimi ni mgeni? Mimi si mgeni. Wote wananijua, ni wewe huko unanijua. And thank you because now we are family. Asanteni sana. We could not have done all this without you. Carol na Pastor Alice walikuwa wanaita watu hatuoni. Hatukuwa tunajua mko wapi, but you honored the call and you answered every request we made. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu everything you can see ni nyinyi mlifanya. Tukiongozwa na waibu tusumbua hesabu. Itana mkutano ingine ya man. Thank you. What you so we agree committee after we did all here to present. Wapigieni ya watu makofi mazuri. Tuwapigie ile ya 5 battalion. Sisi watu tunafanya mambo na mpangilio. Na mpangilio. Ama tulikuwa tunafanya aje? Na mpangilio. So tupige 5 battalion hiyo. 1 2 3 4 5. Ngoja. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 1. Umeget? Let's start. 1 2 3. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 1. Na walisema wataimba na Pastor Alice anasema atupikisha moja alafu tutoe zawadi. Karibu Pastor Alice. Ditiga kuga baba ni wega tondu ni njoe mbere uria ngui ni ndacokia ngatho mbere yaku njugaga ni wega turaga ro uguo na ni ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete ni waire marua mabata makunyonereria njira ya iguru ini ndigirigwo ni kuga ni wega tondu ni waire ithaga ria goro ini ndotoragia thiage na ugi ngicera bũrũri. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Thank you muno. Eni. Kanitha wa Kinungi. Kanitha wa Kinungi. Kanitha wa Kinungi. Kai kanitha wa Kinungi. Kanini na kanene. Kanitha wa Kinungi. Karibuni sana. Mungu atende mema. Ka hapa. Ndira tuheana ikiheo gikio na ihenya. Kanitha wa Kinungi. Songa tu. Praise be to God. Bwana abariki na awatende mema. Tikinyite. Moko mothe haha. Ngai amwike wega. Asante. Thank you kanitha wa Kinungi. Mundu ina kiheo giake ukai. Mundu uguma na kiheo giake ukari. Mundu ina kiheo na kuri megutumitwo. Mundu uri ukite na kiheo na ni egutumitwo uka. Mundu ina kiheo na ni egutumitwo riu ni ihinda ri ndahingura nigetha tuthiete turikiriire nero tuthare mathaa riu biu. Mundu ina kiheo gutumitwo okeriwa neanite. Mundu ina kiheo karibu. Mundu ina kiheo gutumitwo karibu sana. Mundu ina kiheo gutumitwo
Mundu ina kiheo ngirutaga apology ya pastor witu wa Kiambuthia. Ndanahota gukinya no ni akiheanite apology yake. Na mundu ina kiheo niwe twetereire ngirutaga apology ya engineer Dominic ndanahota gukinya no kiheo giake ni akinyia. Ni akinyia kiheo giake. Chairman Engineer Dominic ni akinyia kiheo giake. Muria wina kiheo ni okay ihenya. Iheo ni iheo turoya. Tuthiete tukiheanaga iheo nigetha nake maitu witu Mama Kaguru ena kiheo. Mama Kaguru anao zawadi. Gafio, otodiete. Thank you. Otodiete vega. No tuthiete wega riu tuthiete turikiriirie ni hado tigarereire kuna mwingine amebaki waria wakamurugamia ro uguo tukuonana na inyue ni undu wa haria mundu ungi tigarite na kiheo Ndĩrenda gwĩta Reverend Ndung'u mũndũ wĩna kĩheo kũrĩa andũ matengerete mokĩte tũkwenda kũmahingĩrĩria nĩgetha nake Reverend Ndung'u atũtangathĩre ũndũ arenda gũtangatha. Thank you. Amen. Hallelujah. Hello. Bwana asifiwe. Amen. Tunafurahia sababu ya vile tunaendelea. Bwana asifiwe. Tangazo langu ni moja, kuwakumbusha wote wa JEC workers. We Jerry nowe uranegena ngeria. Mwina njuthu wau. Haya. Tangazo letu ni ya kwamba mwezi wa 12 ama Disemba 5 ndio tutakuwa na get together
makanisa yetu yote ya JEC Workers tutakuwa kule Kahawa West. Kwa hivyo kama vile ambavyo mmetangaziwa kwa makanisa, vile ambavyo tunatakiwa tutimize ama tufanye, tafadhali tufanye, ili hiyo siku iwe siku yetu ya kufana. Amen. Na siku hiyo itakuwa siku kuu, sababu tuna hata wamamu hapa na tutakuwa na dhabihu yake. Amen. Kwa hivyo rege ungikihengezana nake wigue ni aku invite ugiuke tondu Ngai ni mwega. Ritwa rĩake rĩrogocwo. Ingine ni kusema Reverend Ruse amesahau kusema ya kwamba mimi ni mkubwa wake kwa shule. Tunasoma na yeye. Tuhurira iruwe. Esiria guthoma ne kaundu kahuthu. Tarugama makuoni ni urathoma. Anasoma. Amen. Amen. No igwa na githuku ndetwo atia? Mentor ya. Na wa mentor. Amen. Tunasomea degree in theology katika shule ambayo inaitwa Landmark Seminary. Amen. Na unayo ukienda kutujoin we karibu. Kwa hivyo hiyo tangazo ndio nilikuwa naye. Bwana awabariki. Amen. God bless you so much, Reverend. Tuna itanariganiro tuna Pastor Steve. Hebu fanya hivyo Pastor Steve. Ucio no turutire wira mwingi muno wa documents murona haha. Na twagutea. Warukungu, tumpigie makofi. Ithe Warukungu riu eguka gucokia ngatho nigetha nake Bishop atuhingire na mahoya na nigetha nake chairlady akarwa akihariirie atwire mubango uria tugukorwo tukihuthira wa guthie na mbere na gukiona kira tuhaririirio. Warukungu no waciugo nyinyi, tumpigie makofi. Our chairman from Amen. Na mahali pengine nilikuwa nimesahau, tuna ubatizo tarehe 23 mwezi huu kule Kahawa West. God bless you. Mwathani Ngai arogocwo geithie guo ni tondu wa mwathani mbere yanyu gitagwo Josiah Kariuki kana toguo maigua ndetwo Ithe Warukungu na ndi muhonoku. Kristo ni murithi na muhonokia wa ngoro yakwa ni tondu ni ahonokirie akinduta akingora hindi ira ndorite. Mwathani Ngai arogocwo. Ndoka ngurugama na njira nguhi na ndoka gucokia ngatho. Ndoka gucokia ngatho ni tondu wa uria Ngai akite, ni tondu wa muthenya wa umuthi na uria atwaranite na ithui. Ngai arogocwo. Ngatho ciakwa cia mbere muthenya wa umuthi ndirenda gucokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi. Kiugo kia Ngai kiranjiraga kana kinjiraga thiini wa ibuku-ini ria Jeremia ati ona itanakumba ona tanethunga mbere ya mami wanyu no ndakui. Mwathani Ngai arogocwo. Ndirenda kuga atia? Ndirenda gucokeria Ngai ucio witu ngatho ni tondu na mbere tutanaciarwo ona kana mbere ya na kuria kunene muno tuteyui niwe muthenya wa umuthi. Ngatho imucokerere tondu ni amenyete tu muthenya wa umuthi ni gukorwo muira muthenya wa umuthi ati kwina igongona rikurutikika guku kanitha-ini uria Ngai Ngai akikuhariria hindi yo tene tuteyo na niteyo tondu tikubanga ndabangite ona tikubanga wabangite ati no ukorwo haha no Ngai we mwene we wamenyete ati no gakorwo muira muthenya wa umuthi ati ndungata ya Ngai ni guitiririo maguta muthenya wa umuthi. Ngatho ici cokerera Ngai ucio mutumbi no cio twendete no cio atumenyete mbere ya hindi yo tutanaciarwo
ona tutanathunga nda cia maitu witu mwathani Ngai arogocwo njoke niguhuka na guku na njira ya gitio tu njokerie bishop witu ngatho ni thengio ni tondu ni utigite mawira maingi ugoka ni tondu wa utungata wa muthenya wa muthi Ngai arokurathima arogwika wega we hamwe na timu yaku na kanitha wothe wa Kahawa West na aria mukire nao Ngai aromurathima wira ucio mwaruta muthenya wa muthi mugikagia hatikaine mukaririkania Ngai akamurathima akamuigua na mwike maundu mega ni Ngai arogocwo mwathani Ngai arogocwo ngatho icio ingi ni gucokeria marefredi ni tondu wa guka igongona-ini ria muthenya wa muthi ona mapasta othe ni ngatho ni twacokia ngatho ni tondu wa present yanyu gukorwo thiini wa igongona-ini riria wa guku gwitu kanitha-ini wa flyover wa Jeki Workers arogocwo ni gucoka njokerie ngatho ingi acirika othe a kanitha wa Jeki Workers ni tondu wa itemi riria manyitite inene makiruta wira uyu wa utungata wa muthenya wa muthi ni tondu wa itemi riu utemete no kio kwagia no gaceru muthenya wa muthi na kwagia no gemu gucio woneka muthenya wa muthi hari urugamite ndukae kwirira Ngai arokurathima ni gucokeria andu acio angi ngatho arata na mundu wothe utemete itemi ni tondu wa utungata wa muthenya wa muthi ndukae kuigua andu nacokerio ngatho ni tuoete na twina ngatho nyingi twi mbere ya Ngai ni tondu tiganiwe na kiria heanite wira muthenya wa muthi ndungia kigacira uguo agacira arogocwo ndenda gucokia ngatho ni tondu wira toyo kana kurutika koguo kurutikite nginya hau kakinyana muthenya wa muthi ndurukitikite uguo ni tondu wa indo iria turutaga kana tondu gutiri handu ingihota kurugamia no ni kuri iho mahoto ni andu a Ngai na hawa itemirio horete ukera Ngai undu ni tondu wa muthenya wa muthi ugikaririkania Ngai ni tondu ndahoire ihoya no ndukigacira ugikagia hatikaine wire Ngai ni ndahoire undu muna no gituika wa kugacira Ngai agakuhatura hatikaine Ngai arogocwo ndenda gucokia ngatho icio ni tondu ni maundu maingi mekikite na matingihota gutaririka na matingihota kugweteka no Ngai we kore iguru ni aramona na ni akwamukira ngatho icio citu mwathani Ngai arogocwo njoke njire pastor witu kana ofacia witu Ngai arogocwo ndoka kuri gwira atiriri ofacia ni kuri taito iheanagwo cia guku thi taito heagwo cia mugunda no ciugaga ni approximate no yaku ni exactly Ngai arogocwo teneke exactly tondu cingi ona cio ndirikagwo ni aria mekaga mathabu tondu matihotaga gwika ithabu rikite ati maheanaga approximate no ndirenda kuiga no ni Ngai arokurathima. Hallelujah. God bless you so much. Na wamukire ngatho ni ndagucokeria ngatho ithenya-ini ria ciothe mathikiririo gicokia ngatho. Tumpigie makofi. Baba Askofu. Bwana mbariki sana hata kwa ajili ya kutusikiza. Haleluya. Pastor Njoki wa Muiga, ujipange. Sasa umeona vile kumekaa huku? Sasa tunakuja kwako. Wewe ndio jipange. Tuna frandi sisi zote huko. Kanini na Muga kanini na Kanene. Haleluya. So jipange, huko ndio tunakuja anytime. Na Jehova mbariki sana. Umeona vile kumekaa? Hivyo ndio tunakaa. Tunataka sasa. In Jesus name. Haleluya. Siongei sana. Huu wakili wetu amenifurahisha sana. Mpaka nikasikia kumpa heshima kubwa sana. Kuna wakili mwingine tulikuwa naye. Alikuwa ananiacha anaenda ukunywa. Alikuwa amenipromise ataokoka, hakuokoka. So please, nilikuwa namuomba tu, sababu nimeona anaweza kutupeleka mahali. Haleluya.
Na ndio nilikuwa namuomba tu akubali atutumikie. Hao wakili wetu wa JKUATA Center atatuambia the process kama ni ya mdomo pekee. Unajua haya amezoea oath. Kama tunakuja ndio si tuna makesi hata nyumbani. Tuko pamoja. Ndio una afadhali kuchukua mtu unaamini. Tuko pamoja. Tuna makesi nyumbani ya mashamba. Mawakili wa Kenya ni general, I think so. Somehow. Hallelujah. So nataka kumpatia nafasi please. Because nimeona naweza kutufanyia kazi. Maybe kuna kesi yako, maybe kuna kitu fulani. Leo ndio siku yangu ya kuonana naye. Hallelujah. Na kumadvertise si mbaya sababu si amefanya kazi mzuri. Si ametulia. Amepigia mtu kelele. Hallelujah. Ametuambia tuinamilie. Vile amezoea huko. Si amesema amefanya mambo mzuri. So nataka nimpatie nafasi yeye mwenyewe. Atupatie namba yake na nini, na ningekuomba Mungu akuinue saindi mpaka tufungulie ofisi Nairobi. Ningependa tumshikilie. Tuko pamoja. Kuna watu wanakuanga na wivu. Kawa West Meat, sisi ni wauzaji wa dawa hizi za chemist. Unausanga midhaige leo. Na something funny I've noticed. Marafiki, hakuna rafiki anakujanga kwa hiyo duka. Inakuwa ngumu sana. Alesi mtu azunguke, ndio kuna dawa zingine kupata inakuwa ngumu. Tuko pamoja. Wakati ule dawa imekosa, ndio unakuta mtu anakupigia simu ananiambia pastor, anaambia my wife ndio shughulika, mimi ni mhubiri, mimi kazi ya dawa. Si ututafutie dawa fulani wakati ule imekosa. Are we together? Because kuna dawa zingine unakuta kupata inakuwa ngumu sana. Tuko pamoja. So marafiki mara nyingine inakuwa ngumu sana kusapotiana. Tuwe watu wazuri wa kusapotiana in Jesus name. Nikiweka kibande ya sukuma pale, wacha kwenda kwa yule haja okoka. Wana support yule anakunywa pombe. Hatuwezi kukuja kununua maziwa kwangu. Ng'ombe yangu inaendelea kikonda. Unaenda ule muizi anaibanga hata ajengi kanisa. Tuweni na ile Kikuyu kuna kitu nasikia wakisema kamwene. From today Jesus name. Hallelujah. So wakili ningekuomba our lawyer. Tuongeleshe kidogo tu. Hizi ni jioni, mko salama? Nitarudia majina, naitwa Monica Mwai. Kikazi ninafanya na law firm inaitwa Irimo Mwai and Associates. Tuko pale Naivasha. Initially vile niliingia kazi nilianza kufanya kazi na Bwana Wairegi. He was my mentor, he was my teacher. Akanifunza kazi vizuri. Na sasa tunafanya kazi kando kwa kando. Vile imesemekana kama kanisa ingetaka nisimamie, kuna maneno ya mdomo na kuna maneno ya karatasi. Yes, vile tumefanya hapa, we need to formalize things. Squeezy handshake, gentleman's handshake, kuna tashwishwi pale. So wale ambao wangetaka pia usaidizi ya wakili, kama unajua wakili si wakati tu uko na malilio, unamuita wakati uko na sherehe, anakuadvise vile unafaa kuenda step by step to make sure ya kwamba chenye unafanya kinalingana na nini na sheria. Mkumbuke ya kwamba tuko chini ya katiba kuu, si ndio? Na other than katiba kuu, hiyo constitution ya Kenya ambayo ilikuja 2010, kuna hizi sheria zingine kando kando kuhusiana na vitu mingi, sheria ya shamba, sheria ya deni, sheria ya kununua mashamba ama kuuzaji wa mashamba. So ambaye angetaka kupata ushawishi kutoka kwa wakili,
chukua namba, nitaisema na Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili 0, sioni mkiandika ama mko sawa? 07 tena weka 03 alafu 562. Kwa Kiingereza 0707 000 562. Unaweza save pale Mwai Wakili. Na nashukuru sana kwa wakati wenyu. Simama tuombe pamoja. Tuambie Jehova ni asante. Ninasikianga watu wakisema time is not money. In Africa there's no money. Time is food. Sini masaa ukura saa hii. Time is food. Wachana na money. Hallelujah. Time is not money. Time is food today. But tomorrow time is money. Tuombeni. Everlasting Father, tunasema ni asante sababu umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Jehova. Tangu wakati ule tulianza kupanga haya maneno ya hii sherehe wa Overseer Lucy, umekuwa mwaminifu Baba wetu wa neema, umekuwa mshindi. Tumeona matokeo na tumefurahia na matokeo mema yale tumeona na macho yetu. We thank you Father sababu ya upendo wako. We thank you Father for your kindness. We thank you Father kwa maana wewe ni Mungu unaweza yote. Pokea shukrani Jehova. Bariki wote wale wameweza kushiriki pamoja nasi katika njia zote, katika njia za internet, ukuja katika hali ya maombi, katika njia yote ile Baba wameshikilia ishule. Wengine wametoa pesa, wengine wamejifunga kula na kunywa, wengine Baba wametoka mbali, wengine Baba wamefanya njia zote na sherehe iweze kukamilika the way it is today my Father. Tunasema uinuliwe milele Jehova. Shukrani sote ni wetu umempa Baba. Hakuna mwanadamu ataenda na shukrani zako kwa maana ndio wewe unatenda. Wewe ni Mungu wa neema. Wewe ni mfalme. Wewe ni mwenye uweza na mwenye mamlaka. Na ushindi onekane Jehova na utukufu na kuinuliwa. Wakati huu Baba imefika wakati wa kupunguana, kila moja aende ile mahali alitoka. Naomba neema na fadhili zako uenende pamoja nasi. Njia zote utakase in the blood of Jesus. Baba, tuma malaika kila mahali atuongoze. Tumekatana na tumekatana na kuharibika gari. Tumekatana na magonjwa. Tumekatana na yote. In the name of Jesus wa Nazareti. Tumekuja kinyume ya kila mamlaka na nguvu zote za giza. In the name of Jesus wa Nazareti. Tumekuja kinyume ya kila mamlaka ya kila aina. In the name of Jesus. Bwana mabwana, utende mema na makubwa Baba ionekane. Ne Baba tukuso na kuinuliwa. Enda pamoja na watu wako na ili Baba tukuso na kuinuliwa. Asante Baba mbinguni sababu ni Mungu naweza. In Jesus mighty name. Amen. Sema amen. Bwana kubariki sana. Ukiketi naomba msamaha. Kuna mtu ako hapa anambia nakaa na akitapika anaona ndamu. Ukitapika unaona ndamu kwa matapiko uko wapi? Kuja tu tuombe. Wewe unaona ndamu. Ukikula kitu kitapika unaona ndamu kwa matapiko. Hata kama uko nje please. Okay, nimemaliza. Bwana bariki sana. Charede. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũragũtĩĩa Ngai na nĩ tũrakwambararia nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ na nĩ warĩkanĩrĩria na ithuĩ. Tũkuonete wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthigu Ngai witũ. Amũkĩra ngumo goci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku.
riu Ngai witũ nĩ kũrĩ na kĩrĩa tũharĩrĩirie nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku. Nĩ tũrenda gũcitherithia mbere yaku Ngai witũ, citherie no ciamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twara Ngai witũ ikĩhũthĩrwo nĩ andũ aya aku Ngai, ituĩke ũteithio thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Twakwĩhokera maũndũ mothe tũmenyete nĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ, ona nĩ ũgũtũtungatĩra Jehova, na nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkie na twacokia ngatho. Hallelujah. Kwĩna irio nyingĩ na atungatĩri ma bishop Okay. Rugamai nigetha bishop oime. Pastor Jenga. Where is Pastor Jenga? Okay. Na atungatĩri acio angĩ nĩ kũmoya nigetha ũmonie harĩa marathiĩ, na nigetha tũhote kuoyo atungatĩri othe kahora atungatĩri moime. Thank you. Wachungaji wote, sasa Jerede ukore gerem Tiene todo.